abudu. Mchague ni Mungu wa kweli, mtakae muabudu. Sita sita kwa mawazo mawili, hata lini? Mchague ni Mungu wa kweli, mtakae muabudu. Mchague ni Mungu wa kweli, mtakae muabudu. Sita sita kwa mawazo mawili, hata lini? Kipowe na uhuru wa kuabudu kwa hiari. Nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Kipowe na uhuru wa kuabudu kwa hiari. Unapoomba kwa imani. Kama Elia alivyoa kusanya watu mlimani. Kama Elia alivyoa kusanya watu mlimani. Wakasadiki kuwa Mungu wa Elia ndiye Mungu. Kama Elia alivyoa kusanya watu mlimani. Kama Elia alivyoa kusanya watu mlimani. Wakasadiki kuwa Mungu wa Elia ndiye Mungu. Kipowe na uhuru wa kuabudu kwa hiari. Nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Kipowe na uhuru wa kuabudu kwa hiari. Nawe uwe na hakika unapoomba. Na niombe ni kwa jina lake, Mungu mliyechagua. Ajibuye kwa moto ndiye Mungu, tasikia. Na niombe ni kwa jina lake, Mungu mliyechagua. Na niombe ni kwa jina lake, Mungu mliyechagua. Mungu ajibuye kwa moto ndiye Mungu, tasikia. Kipowe na uhuru wa kuabudu kwa hiari. Nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Mwabudu Mungu kwa imani. Kipowe na uhuru wa kuabudu. Umwabudu Mungu kwa imani. Kipowe na uhuru wa kuabudu kwa hiari. Nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Wa kwanza hadi kumi na nne. Mafarisayo walichukizwa na mambo waliyoyafahamu vyema katika Torati. Tukisoma Mathayo 15 mstari wa kwanza hadi kumi na nne. Mafarisayo
Mafarisayo walichukizwa na mambo waliyoyafahamu vyema katika Torati. Zaje mwingine jia usio iona. Unaimba na kuchukizwa ni yale uya imbayo mana uyatendi. Ukipofu basi mongo zaje mwingine jia usio iona. Kila pando asiloni panda baba wa mbinguni oni tangolewa. Olitangolewa na kipofu kiongoza kipofu mwenzake kwa tatumukia shimoni wote wawili. Kila pando asiloni panda baba wa mbinguni olitangolewa. Olitangolewa na kipofu kiongoza kipofu mwenzake kwa tatumukia shimoni wote wawili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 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 Basi ndugu zangu wapendwa. So my beloved brethren. Hii ni Jumapili. This is a Sunday. Ya tarehe 30. Of 30th. Tunaelekea kumaliza mwezi wa 5. We are almost ending the month of May. Mwisho wake ni kesho. It's ending tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akituleta namna hii, when God brings us like this, huwa ana sababu. He normally has a reason. Tena huwa ameshaweka tayari. And again he has prepared maneno ya kutuhusu sisi wenyewe. A word that concerns our lives. Hatuna letu. We don't have our own issue. Mungu ametuleta. God has brought us. Kwa sababu alitulaza. Because he made us. Tena akatuamusha. And again he has woken us. Na akatuhimiza kuja kanisani. And he has told us to come to church. Sasa kuja kanisani, so our coming to church, si bahati nasibu, it's not by good luck. Mungu ndiye anatuleta. It is God who has brought you. Maana anakusudi tusikie neno lake. Because he has a purpose that you may hear. Tunaishi hapa duniani kwa neno. We are living on earth here because of the word. Yesu alituacha hapa. Jesus left us here. Duniani. On earth. Akasema, and he said, anaenda kwa Baba. He is going to the Father. Anaenda kutuandalia makao. He is going to prepare a place for us. Akisha kukamilisha, and after he's done, anarudi that, tena. He will come back. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lengo atukaribishe. The aim is to invite us. Mahali alipo. Where he is. Nasi tuwepo hapo. We may also be there. Ili yale yote Mungu aliyomkirimia. So that all that God has promised for us. Tukayatazame na sisi. We may also look at them. Tukiwa pamoja na yeye. While we are together with him. Sasa akatuacha katika neno. So he left us with the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akatuacha katika neno. He left us with the word. Na anataka akirudi. And he wants when he comes back. Atukute tumekaa kwa neno lake. He should also find us abiding. Ili makusudi atukaribishe. So that he can take us. Na neno si lingine. And the word is no other. Ni nini ambalo. But that one. Kila wakati. That every time. Mungu analitia. God is putting it. Ndani ya mnenaji. Inside the speaker. Aweze kunena na sisi. That he may be able to talk to us. Kwa hivyo wewe njia yako kubwa. So your greatest job. Ukija kanisani. When you come to church. Omba Mungu. You pray to God. Uwe pamoja na huyo mnenaji. That you should be together with the speaker. Uenende pamoja naye. That you should walk with him. Umpokee. That you receive him. Umpokee. That you receive him. Umushikie. And hear him. Na umpokee. And also receive him. Maana yale anenayo. Because all that he says. Yata tufanya sisi. Will make us. Tumuone Bwana Yesu. To see the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo nashukuru kwa vile. So I thank. Mungu ametuleta. I thank God because he brought us. Na mnenaji yuko tayari. And the speaker is also ready. Sisi tumpe nafasi mapema. Let us give him a chance early. Anene na sisi. That he may be able to talk to us. Yeye ndiye mwenye maneno. He's the one who's been given the word. Mimi nikisimama hapa. When I stand here. Si mnenaji. I'm not the speaker. Nakaribisha. I'm just inviting. Ndio sababu. That's why. Nakuhimiza. I'm insisting. Moyo wako. That your heart. Na mawazo yako. And all your thoughts. Na masikio yako. And all your ears. Yaelekee kwa mnenaji. Should be directed to the speaker. Si kwangu mimi. Not to me. Yaelekee kwa mnenaji. Let them be directed to the speaker. Maana yale atakayonena. Because what is going to say? Ndio yale tuleta hapa. Are the word that have brought us here. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu. So let us all bow down our heads. Ili makusudi. So that. Tumpe nafasi mapema. We may give him a chance early. Anene na sisi. That he may be able to talk to us. Baba ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi. Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mnenaji kwa ajili ya roho zetu. Baba naifungua ibada hii mikononi mwako. Nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo. So be calm where you are. Mungu anakuja pale pale. God is coming right there. Neno linakuja pale pale. The word is coming right there. Neno litatembelea kila mmoja. The word is going to visit each one of us. Kwa namna zake. If there's any sin. Karibu Pastor Rimba. Welcome Pastor Rimba. Karibu. Welcome. Unene nasi. Come and talk to us. Sisi tukija hapa. When we come here. Tuna njaa. We are hungry. Ya kusikiliza. We want to hear the word. Wewe tuambie. So you tell us. Kila neno unalohimizwa. Every word that is insisted tuambie. In you, you tell us. Sisi tuko tayari kusikiliza. We are here to hear. Tunataka lile la kutuokoa. We want the word of salvation. Karibu pastor. So welcome pastor. Karibu sana. Welcome very much. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amen. Tunamshukuru Mungu wetu. We thank our God. Mungu wa mwanzilishi. God of the founder. Missionary na mama yetu. Missionary together with our mother. Kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu. The prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu. Kwa kutulinda. For securing us. Wiki yote tangu Jumapili paka sasa. The whole week from last Sunday up to date. Tumeokolewa na mengi hatukuyaona. We have been made to escape from many, we have not been able to see them. Ambayo yangetukuzuia tusije hapa. Which maybe would stop us from coming here. Lakini Mungu wetu ametulinda nayo. But our God has made us escape from that. Paka ametuleta pamoja. Until he has made us gather together. Amen. Amen. Ni furaha kubwa na shukrani kubwa. It is great joy and we are so grateful. Mungu yeye ni mwema yeye. God is always good. Alisema msiache kusanyika pamoja. He said you should not forsake assembling together. Anafanya bidii. And he's working very hard. Kutulinda kutuleta pamoja. To make sure he secures us and brings us together. Maana hatujafika bado. Because we have not yet attained. Afikaye unasikia amechukuliwa ameenda. Whosoever has attained you will hear he has been taken. Afikaye unasikia amechukuliwa ameenda. Whosoever attains you will hear he has been taken. Ukiona wewe na mimi bado tuko. So if you find you and me are together with us here. Hatujafika bado. We have not yet attained. Lakini ukifika. But once you have attained. Tunaenda. You will be taken. Kwa hiyo ni nafasi tuitumie. So it is an opportunity that you should use. Kutengeneza safari yetu hiyo ya mbinguni. Amending our ways for the sake of the journey of heaven. Maana hatujui saa wala wakati. Because we never know the time or the hour. Ajuaye ni Mungu. The one who knows that is God. Hallelujah! Hallelujah! Kwa hiyo tumeletwa. So we have been brought. Tumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu. The servant of God Emmanuel K. Mzungu. Ana furaha kubwa. Has great joy. Kukuona wewe uko hapa. Seeing you are here. Na yeye kwa furaha nyingi hiyo. And because of that my joy. Amewasalimia katika jina kuu la Bwana Yesu. He has greeted you in the great name of Jesus Christ. Amen. Amen. Salamu nyingi sana kutoka kwake. Many greetings from him. Asante sana kwa kuzipokea. Thank you for receiving the greetings. Hallelujah. Hallelujah. Yeye husema tuko safarini. He normally says that we are traveling. Tunasafiri kiroho. We are traveling spiritually. Tunasafiri kiroho. We are traveling spiritually. Uone lakini tunasafiri. You don't see but then we are traveling. Tunaenda hivyo. We are going. Ukijaliwa kule ndani. If you enabled in your heart. Kuamini. To believe. Tunamshukuru Mungu wetu. So we thank our God. Kwa alivyotutia nguvu. The way he has strengthened us. Jumapili iliyopita. Last Sunday. Baada ya kuhimizana Jumapili ile nyingine. After insisting each other that last Sunday. Kwamba store yetu hii. That our store. Huwa inabaki vikapu 12 kila mkutano. After the crusade, every time we are normally remaining with 12 bags of sugar. Na hivi tuna mikutano kadha tukusanyiki pamoja. But we have about 2 crusades that we have not been able to be together. Tumekula vikapu 12 mpaka tumevimaliza. We have consumed all the 12 bags and now we are finished with nothing. Store yetu inakuwa kavu. So our store is totally empty or dry. Ana wahubiri nao wamefungiwa na corona huko. Because preachers are also tied up there because of corona. Amen. Amen. Ndio tukahimizana. That's why we insisted to each other. Kila mmoja angaa kilo moja. That at least everyone should bring 1 kilo. Nami nitasema Mungu awabariki sana sana sana. And may I say God bless you very much and very kwa much. Kwa umoja wenu. Because of that unity. Tena sana. And very much. Mungu wa mama mwanzisha awabariki sana. May the God of the founder mother bless you very much. Tena sana. And very much. Amen. Amen. Bana Jumapili ile. Because last Sunday, kufikia Jumatatu, coming to Monday, tulikuwa tunagunia 12. We have 12 bags of sugar. Za kilo 50. Of 50 kilos each. Na kuendelea kufikia Jumatano. So coming to Wednesday, zikawa zimefika 20. We had now 20 bags. Na kufikia sasa tuenda mbele bado. And now we are still moving ahead. Hallelujah. Hallelujah. Kama wewe hujaleta yako, if you haven't brought your kilo, ni sawa lakini sisi tulileta. It is okay but we have brought. Tuliwezesha. We have been enabled.
Wewe pengine hukuwezeshwa kwa sababu. So maybe you're not enabled because. Tulipo himizana hivyo hukupokea. When we told each other that way, you'd never received. Lakini wale waliowezeshwa ni kwa sababu walipokea. But those who are enabled is because they received. Kila mmoja akasikia ni mdeni. Everyone felt that he was indebted. Store ikauke. That the store should be dry. Hata mtumishi wa Mungu afanye kutumia sadaka anunulie wa dada. Until the servant uses the arms to buy for brothers and sisters. Wanaoshinda hapa kusaidia kazi. Who are working for the church here. Atoe pesa. That he should give money. Sadaka ya Mungu. The arms of God. Hapana. No. Aliyepokea namna hiyo. So the one who received that way. Ndiye alitiwa nguvu. Is the one who was strengthened. Kuleta kilo yake. To bring his 1 kilo. Mwingine mbili. Others brought 2. Amen. Amen. Mwingine gunia. Some brought a bag. Hallelujah. Hallelujah. Maana uwezo unakuja. Because power is coming. Kwa kufanya jambo. For doing something. Unapojaliwa kupokea kule ndani. When you are able to receive from your heart. Kule ndani. From your heart. Unapojaliwa. When you are able. Kupenda kule ndani. To love inside. Kupokea kule ndani. To receive in your heart. Nguvu zinakuja. Then the power will come. Si kwamba waliotoa wana vingi. It's not that those who gave have a lot. Si kwamba waliotoa ni kwa sababu wana pesa nyingi. It's not that those who gave have a lot of money. Kwa sababu walipokea. It is because they received. Wakapewa uwezo. And they were given the power. Kujikana kwa jambo lake. To deny themselves in their own things. Kasema hii kilo moja napeleka. But then they said, let me take this. Wacha mwanangu akose. Let my son have nothing. Tupungukiwe lakini nikapeleka. That we may lack here, but then I take this 1 kilo there. Sasa baraka zikija. So when blessings come. Aliyetoa kilo moja. The one who gave 1 kilo. Aliyetoa mbili. The one who gave 2. Kilo moja atapata baraka zake. Everyone will get a portion of the blessings. Na hata kama hujaleta mlango uko wazi hujachelewa. Even if you have not brought, the door is still open. Amen. Amen. Ngine wewe ulisema ah mtu kama mimi kilo moja ngoje kilo 20. Maybe you said a man like me to give 1 kilo, let me wait for 20 kilos. Hallelujah. Hallelujah. Wale waliotimiza. But those who fulfill. Ni kwa sababu walijaliwa kupokea. It is because they were enabled to receive. Jambo lolote lile. Anything whatsoever. Huwezi kutoa nguvu kulifanya. You cannot be strengthened to do it. Paka hapa moyoni umepokea, umefurahia, umetaka. Until in your heart you must have received and have the willingness. Umependa hapa moyoni. And you have loved in your heart. Umefurahia hapa moyoni. You have rejoiced in your heart. Ndio Mungu anatia nguvu. That the time God will strengthen you. Hallelujah. Hallelujah. Liwe baya utatiwa nguvu. Whether it's bad, you'll be strengthened. Maana umefurahia, umepokea. Because you have received and rejoiced. Ukipokea mabaya. When you receive evil. Utapewa nguvu za kufanya mabaya. You'll get power to do evil. Na ukipokea mema. And once you receive anything good. Utapewa nguvu za kufanya mema. You will also be strengthened to do that good. Hallelujah. Hallelujah. Na ndivyo Biblia inavyosema. And that's exactly what the Bible says. Ukisoma Yohana mlango wa kwanza. If you read the book of John, chapter 1. Anasema. He says. Wote waliopokea wale. All those who received him. Ndio walipewa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. They were the ones who were given the power to become sons of God. Alikuja kwa walio wake. So he came to his own. Wanaostahili baraka. Who deserve the blessings. Wanaostahili uzima. Who deserve the life. Wanaostahili amani. Who deserve peace. Lakini si wote waliopata. But not all got it. Wale waliopokea. Only those who received it. Wale waliotaka. Only those who had the willingness. Wale waliokuwa na njaa. Those who were hungry. Wale walioamini. Those who believed. Walifanyika kuwa wana wa amani. They were made to be sons of peace. Walifanyika kupata haja za mioyo yao. They were made to get the desires of their hearts. Amen. Amen. Hata kuokoka nako. So even salvation. Paka upende. You must love. Paka utake. You must have the willingness. Hakuji tu kwenyewe maana unakamera kwa Bible. It doesn't come on its own because I've come here. Ambako watu wanaokoka. You have gone to where people are getting salvation. Ambako watu wanapona. Where people are getting healed. Ambako watu wanapata baraka. Where people are getting blessings. Paka upende. It must, you must have the willingness. Ile njia ya baraka ile. The way of blessings. Inapohubiriwa. When it is preached. Toleeni Mungu. You give to God. Jaliwe kupokea. You must be able to receive. Jaliwe kupenda. You must be able to love. Amen. Amen. Asitakuja maana unakaa kanisa la uvivio. They won't come because you are staying in a revived church. Hapana. No. Utapata maana unakaa mahali watu wanapopata. You will not get because you are staying with people who are getting. Hapana. No. Hallelujah. Hallelujah.
Paka ujaliwe kupokea. You must be able to receive. Maana yake kuamini. Meaning you have to believe. Kutaka kule moyoni. The willingness must be there in your heart. Yale mema yanayohubiri. Then the good things will come. Alafu ujaliwe kuamini. And again you are able to believe. Ujaliwe kupokea. You should be able to receive. Ile njia. The way. Ya kufikishia kwa hayo mema. That will make you reach the good things. Tusome. You read for us. Johanna. Book of John. Mlango wa kwanza. Chapter 1. 11, 12. Verse 11 and 12. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote walio mpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. He came unto his own, and his own received him not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe in his name. Amen. Amen. Alikuja. He came. Kwake. To his own. Kwake ni kwangu, kwako wewe na mimi. To his own means you and me. Hapo kwa roho yako hapo. Inside your heart, your soul. Atakuja aseme hodi. He will come and say knocking here. Nataka nikubariki. I want to bless you. Lakini kabla sijakubariki. But before blessing you. Nitumikie hivi. Serve me this way. Leo nitolee sadaka hivi, wacha ile sheria yako hivi. Or today you give your arms this way. Hallelujah. Hallelujah. Ukijaliwa kupokea. So if you're able to receive. Na ufanye vile alivyo kuagiza. And you do exactly as he's commanding you. Utafanyika mwana wa baraka. Then you will be made to be a son of blessings. Hallelujah. Hallelujah. Ukijaliwa kupokea. If you're able to receive. Kuamini. To believe. Kutenda lile ya kuagizalo. To do according to how he's instructing you. Utafanyika. Utafanyika. You will be made. Kuwa mubarikiwa. To be a blessed man. Kupata amani. Getting peace. Ile unayotafuta. Exactly as you are searching. Ndio anasema alikuja kwake. That's why he says he came to his own. Lakini wale walio wake hawakupokea. But those who are his own did not receive him. Kwake ni wapi? Then who are those? Ni hapo ni wewe na mimi. It is you and me. Hapo rohoni mwako. Instead your soul. Hallelujah. Hallelujah. Atazungumza kitu. He will talk something. Na kuagize kitu. And he will instruct you something. Alafu anakuangalia. And then he's now looking at you. Amekuchagua akubariki kweli. He has chosen to bless you really. Sasa amekuja. Now he has come. Maana hakuzungumza na wote. Because he didn't speak to everyone. Lakini amekuja kwako wewe. But he has come particularly to you. Amekuchagua anataka uwe wake. He has chosen you to be his own. Uwe na baraka. That you may have blessings. Uwe na uzima. That you may have life. Amen. Amen. Anakuambia tubu dhambi hii. So he's telling you repent this sin. Ulificha baba, ukaficha mama, ukaficha mke, ukaficha kila mtu. You hid it from your husband, your wife, lakini your father, and everyone. Hii, enda kwa mhubiri, but now he's telling you, go to the preacher and confess. Ili nikuponye. So that I can heal you. Hata ule ugonjwa ambao umeshinda waganga wote. Even that disease that has overcome all the physicians. Tubu dhambi hii. You go and repent this sin. Anataka uwe wake. So he wants you to be akupe his own. Uzima, that he may give you life. Ule ambao wengine hawafiki. Ule ambao wengine. That life that others. Hawafiki. Do not have. Akupe. That he may give it to yale you. Yale mema ambayo. The good things that. Wengine hawafiki. Some do not reach to them. Haya unakataa. So now you are refusing. Lakini anasema. But again he says. Wale waliopokea. Those who received him. Waliafikia hayo mema. They got all those things. Kwa Mungu wetu ana upendeleo. So our God is not a respecter of persons. Sio hapo kufikiria Mungu ana upendeleo. You don't be here thinking that God is a respecter of persons. No. Hallelujah. Hallelujah. Alikuja kwa Cornelio. He came to Cornelius. Ni taifa nyonge. He was from a very inferior nation. Sistahili. Which does not deserve. Lakini. But. Akaja kwake. He came to him. Akafundishwa maneno mawili. And he was taught two things. Kuwapa watu sadaka. Giving people alms. Na kumuomba Mungu. And then praying to God. Akajaliwa kupokea. So he was unable to receive. Akayafanya hayo kila siku. And he was doing that every day. Mchana na jioni. Day and night. Kwa furaha. With a lot of joy. Pasipo kuchoka. Without getting tired. Bwana Yesu akaja. So Jesus came to him. Kamwambia sadaka zimesikika mbinguni. He said now your arms have reached to heaven. Maombi yako na sadaka zako. Your arms and your prayer. Sasa ule wokovu na utafuta ule. Now the salvation that you are looking for. Mpaka uambiwe maneno na mhubiri. You have to be taught something by the preacher. Haya tuma watu waende Yafa. Now send some people to go to Joppa. Wakamwite mtu anaitwa Simon huko. That they may call a man they are called Simon. Hallelujah. Hallelujah.
Wote katika nchi yake na Kornelio hawajaona Mungu. So all from the country of Cornelius have not seen God. Hawajatembelewa na mhubiri. They have never been visited by a preacher. Mhubiri wa rohoni. A spiritual preacher. Maana wanaitwa ni nchi isiyopenda Mungu. Because that was a nation that was lakini not loving God. Lakini hapa Kornelio anatembelewa hapa. But now here Cornelius is being visited. Maana Bwana Yesu alipokuja kwake. Because when Jesus came to him, akamfundisha maneno mawili, and he taught him the two things, kuwapa watu sadaka, giving people alms, na kumuomba Mungu, and praying to God. Alikupokea. He was unable to receive that. Akatenda. And he did it. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hawakutembelea wote katika nchi yao. Not all were visited in that country. Lakini Bwana Yesu akawa mgeni wa yeye. But then Jesus Christ was a visitor Bwana Yesu to Cornelius. Kupitia na Petro. Jesus Christ through Peter. Akaja. And he came to him. Amen. Amen. Akaokoka zaidi na yale ambayo hajaokoka. And he got salvation more than he hata had. Wewe usiwe hapa ukavunjika moyo. Do not be here also fainting. Ujaliwe tu moyoni mwako. You should be enabled in your heart. Kukubali kuwa wa Yesu. To agree to belong to Jesus. Kwa kupokea. By receiving. Onyo. A warning. Mafundisho. The teachings. Hallelujah. Hallelujah. Utakuwa wake. Then you belong to him. Amen. Amen. Utakuwa wake. You will belong to him. Hata leo utakuwa wake. Even today you can be belong to him. Ukijaliwa kupokea. If you are unable to receive. Maana hatujiokoi wenyewe. Because we don't save ourselves. Si hatuwaze. You have to think. Paka kichwa kiume. Until you crack your head. Wokovu una Bwana Yesu. Salvation. Jesus has the salvation. You just agree to be here. Anakuja kwako. He will come to you. Atakwambia. And he will tell you. Itumikie hivi. You serve me this way. Tubu hivi. And repent this way. Umeishi na chuki na jirani yule, msamehe leo. You have lived with anger with your neighbor, but forgive him. Alionifanyia yule. But then you are saying the thing that he did to me, now I cannot forgive him. Huwezi samehe. Or you cannot forgive him. Anakuambia Yesu samehe. Now Jesus is telling you to forgive him. Hata mashaka hayo unayoyaona haya. Even all these problems you are seeing here. Na kutopona huku. And this lack of healing. Kwa sababu una chuki na jirani yako. It is because you are angered by your neighbor. Kule moyoni wakataa. So in your heart you are refusing. Amekujia. He has visited you. Amekuchagua. He has chosen you. Uwe wake. That you can belong to him. Akupe uzima ule. That he may give you life. Ufanya ache mbingu aje chini ya jua. Life that made him to leave heaven and come under the sun. Hallelujah. Hallelujah. Anakwambia acha chuki na jirani. So he's saying that stop this hatred with your neighbor. Msamehe. You forgive him. Bona ukanyagi hata kumwambia habari ya asubuhi. Why don't you even visit him to greet him? Hata unasikia ana homa. And you hear that he has fever. Amen. Amen. Lakini wewe umejaa mimi siwezi. But then you say I cannot. Alionifanyia yule mimi siwezi. The thing that he did to me I cannot. Na Biblia inasema. And the Bible is saying. Samehe nawe utasamehewa. You forgive and you shall also be forgiven. Achilia nawe utaachiliwa. You pardon and you shall also be pardoned. Sasa kwa sababu wewe huachili. So because you cannot pardon. Nawe hutaachiliwa. You will also be pardoned. Hallelujah. Hallelujah. Hutaachiliwa. You cannot be pardoned. Na huko ndio kuokoka. And that is what his salvation means. Si kwa nguvu za mtu. It is not through your own strength. Si kwa akili ya mtu. It's not through your understanding. Atuokoaye ni Bwana Yesu. The one who saves us is Jesus Christ. Ukubali uwe wake. You just agree to be his. Anapokujia. When he comes to you. Hallelujah. Hallelujah. Mimi akanijia. So he came to me. Na kifua cha kukohoa damu. And my chest I was coughing blood. Asthma imenikaza. Asthma had made me lie down. Baba alienda burugani akaambiwa nimerogwa. My father went to soothsayer that it was thought that I had been bewitched. Bwana Yesu akaja kwangu. So Jesus came to me. Kupitia na mwanzilishi wake. Through the founder. Akapewa neno. And he was given the word. Kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake. The hindrance of one's good is his own sin. Sikurogwa wala kuonewa na watu. It is no witchcraft or being deprived by people. Nikaja nikaambiwa kijana. So I came and I was told the young man. This disease. Sikurogwa. It's not being through. Si babu yako. It's not your grandfather. Je, una amani na baba yako? Do you have peace with your father? Nikaacha yale ya kurogwa. So I forsook all about witchcraft. Nikakubali hili neno. And I accepted this word. Kaambia pastor. And I told the pastor. Hata hivi nisemavyo. Even now as I'm talking to you. Baba sina amani naye. I love my father. Akienda safari. When he goes on a journey. Ya mbali. He travels. Nataka akae huko asirudi tena. I feel that he should stay there and overcome. Kae na mama tu. That he should stay with my mother. Amen. Amen. Oh, unachuki na babako. Okay, you are hating your father. Ndio maana unakufa na magonjwa. That's why you are dying with these diseases.
Nikakubali. So I agreed. Nifanyeje sasa. So what should I do now? Nikamuliza mhubiri nifanyeje. I asked the preacher, what should I do? Akasema kule moyoni kubali ulikosa. Then in my heart I said, I'm agreeing that I've transgressed. Sasa urudi kupenda babako. Now go back and love your father. Urudi kuheshimu babako. Go back and honor your father. Maana Biblia inasema. Because the Bible is saying. Enyi watoto. Oh children. Ukisoma wa Efeso 6:1-3. If you read from the book of Ephesians 6. Enyi watoto. Oh children. Tiini wazazi wenu. Obey your parents. Heshimu baba na mama. Honor your father and mother. Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. This is the first commandment with a promise. Upate heri duniani. That you may be blessed on earth. Ukae siku nyingi. And stay for long. Ni Biblia yetu hii. Enyi. Oh, this is our Bible. Yes. Kasema nimekubali. Then I said I've agreed. Toka leo, beginning today, nitasoma, sitasoma, whether I read it or not, nitaheshimu baba. And I'm going to honor my father. Nilipoombewa, when I was prayed for, TB ikaponda, tuberculosis was healed. Nikawa wa Yesu, I belong to Jesus. Nilikuwa sifanyi kazi ngumu. I was not able to do any hard work. Leo nafanya kazi ngumu. But today I'm able to do the hard work. Amen. Amen. Naweza beba mizigo mizito. I can even carry very heavy burdens. Nimekuwa wa Yesu. I have now belonged to Jesus. Nilipojaliwa kupokea hili neno. When I was unable to receive this word. Sikusema ah. I didn't say no. Oh, ajui hao. Oh, this one don't know. Mtu akutupie madawa. A person to throw a spell to you. Atu upone tu kwa maombi tu kwa jina la Yesu. And again you can be healed in the name of Jesus through prayer. Na mtu alikufanya ukanyage uchawi wake. And somebody made you to step on his witchcraft. Nikaamini hilo. Then I believed the word. Kumbe si babu yangu. And that was not my grandfather. Nilipokubali kule moyoni. So when I agreed in kumbe my heart. Kumbe mimi mnalana. That I have a curse. Uchungu wa rohoni kwa wazazi. A bitterness in my heart against my parents. Mungu anisamehe. God may God forgive me. Nikaombewa na watu wa Mungu. I was prayed for by the people of God. Bwana akanisamehe. And the Lord forgave me. Hallelujah. Hallelujah. TB ile ile. That tuberculosis. Na asthma ile ile. And that asthma. Iliyokuwa imeshinda waganga. Which was so chronic of a kind of physicians. I was healed. Leo kuna mvua. And today whether there is rain or there is no rain. Ni nchi ya baridi. I'm in a cold country. Ni nchi ya joto. I'm in a heated country. Naweza kukaa kwa mazingira yote. I'm able to live in any environment. Hallelujah. Hallelujah. Alikuja. And he came. Kwa walio wake. To his own. Lakini walio wake hawakupokea. But his own did not receive him. Ni akina nani hao? Then who are these people? Ni wewe na mimi. It is you and me. Yule apokea neno lake huyo ndiye wake. Whosoever receives his word is now anafanyika kupona, kuokoka. Then he will be made to be healed and anafanyika kushinda dhambi. He will be made to overcome sin. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee tena hapo. You read for us again the same verse. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waliaminio jina lake. He came unto his own and his own received him not, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe in his name. Mwaweza taka maandiko makubwa makubwa. You may be wanting very big things. Lakini mtumishi wa Mungu mali Kiamzungu sio maandiko makubwa. But then the servant of God Emmanuel Kiamzungu. It is the scripture that you lakini know very much. Roho analeta ufunuo. But again the spirit gives a new revelation. Hallelujah. Hallelujah. Lile. The same word you know. Unataka wewe wa Bwana Yesu. Or you want to belong to Jesus. Unataka wewe wa Yesu. Do you want to belong to Jesus? Hata akupe vyake. Until he gives you his uzima wake. That he gives you his na baraka zake. And his blessings. Na amani yake nyumbani mwako. In your house. Una vita na mumeo na mkeo. You are fighting against your husband or your wife. Unataka Yesu amani. So you want the peace of Jesus. Lake lasema. His word is saying. Enyi waume. Oh husband. Pendeni wake zenu. Love your wives. Wewe ukinenewa hilo. So when that word is spoken to you. Moyoni unakataa kuwa. In your heart you are refusing to belong to him. Wasema hawa mapasta hawa. You are saying these pastors. Hawajui mke wangu maneno yake. They don't know how my wife is. Yule. That one. Mtu ukampewa tu shule naye mchana mzima. If you are given to hayo maneno yake anayomtoa kinywani mwake. And the way she behaves, the word coming from her mouth. Hawajui mimi navumilia. They don't know that I'm persevering. Umekataa kuwa wa Yesu. Then you are refusing to belong to Jesus. Kwa kutokupokea neno lake. By not receiving his word. Ya Yesu utapata amani. Then you won't get anything from Jesus. Amen. Amen. Uwezo uje. Power to come. Wa kuokoka na vita nyumbani. That you may be saved from this fighting in your house. Umekataa kuwa wake. You have refused to be his. Hallelujah. Hallelujah. Umekataa. You have refused. Kuwa wake kule moyoni. To be his in your heart. Kwa kutokuamini neno lake. By not believing in his word. Lakini japokuwa vita viko. But even though there is war in the house. Wewe vimekushinda. Now it has overcome lakini you. Lakini la Mungu limenenwa. But then the word of God has been spoken.
Enyi waume pendeni wake zenu. All husbands should love their wives. Kule meonu pewe njia hey Mungu jamani. So in your heart should be enabled to have the hunger, oh my God. Niwezeshe. Enable me. Niwezeshe. Enable me. Kule nyumbani kwangu. In my house. Niwezeshe. Enable me. Niwe mwana wa amani. That I may be a son of peace. Niwezeshe kule kupenda. Enable me to love. Kunako hubiriwa. The love that is being preached. Hallelujah. Hallelujah. Niwezeshe kule kupenda. Enable me to love. Kunako hubiriwa Bwana Yesu. The love that being preached Jesus Christ. Niwezeshe kule kupenda wa nyumbani mwangu. Enable me to love the people of my house. Kunako kupendeza wewe Bwana Yesu. That I may please you Jesus Christ. Utamani kule moyoni. So should desire in your heart. Upende kule moyoni. That you should love in your heart. Utake kule moyoni. That you have the willingness in your heart. Ufurahie kule moyoni. You should rejoice in your heart. Kuumbika vile la Mungu linavyosema. That you should be created according to how the word of God is saying. Umekubali kuwa wa Yesu. Okay, you have agreed to be of Jesus. Amen. Amen. Utaona uwezo unakuja. Then you see the power now coming. Wa kuvumilia. Of persevering. Yale makali yake. Oh, her harshness. Hata ulikuwa unaweza kuondoka bila kumuaga. In fact, you are able to go away without bidding a farewell. Na pochi yako yote uachi unga. And you don't leave anything at home. Utaona unapewa uwezo wa kumwachia mfuko. You find that you are given power to give her something. Na ukifanya hivyo. And once you do that. Watimiza la Mungu. You are fulfilling the word of God. Usishindwe na ubaya. Do not be overcome by evil. Lakini ushinde ubaya kwa wema. But overcome evil by doing good. Sasa huu wema ambao utapewa uwezo kuufanya kwake. So the good that will be given power to do it. Utamfanya huyo ashangae. Will make her also to be surprised. Na huyo mtu amebadilishwa na nani? Oh, who has changed this man? Zamani ilikuwa nikitamka maneno kama haya. Before when I utter such words. Najua hivi nitalala njaa hivi. I knew that we're going to sleep hungry. Ataondoka hata bila kuaga. He will go without even bidding farewell. Nimetamka hayo haya kutia uchungu. But then I've spoken the same word to give lakini a bitterness. Lakini ameniambia je, hakuna chakula leo. But then she's asking me, is there any food today? Pesa ya mboga ndio hii. Now take this money for relish. Chakula ndio hii. And this money for flour. Hallelujah. Hallelujah. Umepewa uwezo. You have been given the power. Wa kupenda yule asiye na maneno ya kupendeka. To love that one who does not have what to be loved. Utaona nguvu za Bwana zinakuja. So friend, the power from Jesus is coming. Zinaokoa huyu mtu. And he's saving this woman. Maana huko lipiza mabaya kwa mtu. Because it not revenge anything evil. Amen. Amen. Uone anapewa toba. You find that you are given repentance. Ya kujirudi. Of reproving yourself. Mimi ni mubaya. Then I'm the one who is evil. Hallelujah. Hallelujah. Lakini wewe wasema. But then you are saying. Hawa wahubiri hawajui. The preachers not know. Maneno alio nayo. The thing that my wife has. Wangejua. Had they known. Wangesema nipende. They wouldn't be saying that I love her. Hawa hawajui hao. These people don't know. Maneno alio nayo huyu mume wangu. The thing that my husband has. Huyu si mtu wa kusikizwa huyu. This is not a man that I should submit to. Biblia inasema. And the Bible is saying. Enyi wake tini waomezeni. All wives should be in submission to their husband. Kutii ni kutia amani. Submitting to her is giving her peace. Yeye hana ya amani. She doesn't have anything to give her peace. Umtie amani. But then you give her words of peace. Hallelujah. Hallelujah. Hakukuheshimu kama mke. She has not honored you as a wife. Lakini wewe utii tu. But then you just obey. Maana yeye ni kichwa. Because he's the head. Na Biblia inasema enyi wake tini waume. And the Bible is saying all wives should obey their husbands. Amekutamka yasiyo ya heshima. He has uttered words of no respect to you. Lakini wewe utimize la Mungu kutii. But then you fulfill the word of God and obey him. Amekuja jioni. He has come in the evening. Na asubuhi. And in the morning. Hakutamkia ya heshima. He never gave you word of respect. Lakini wewe unatii. But then you obey. Takula nini? What are you going to eat? Akija umepika. When he comes you have already prepared. Umeandaa mezani. You have placed, you have served the table. Kama zile siku za amani. Like the days of peace. Akija. When he comes. Umefanya ile kawaida ya kumuandalia. You have done correctly what you're supposed to do. Kama siku zile amena ya amani. As those days he was giving na you word of peace. Na hata leo. And even today. Ameondoka hakunena ya amani. He had gone away without giving you word of lakini peace. Lakini wewe umetimiza utiifu. But all the same you have fulfilled the obedience. Mana wajua akija amechoka. Because when you know that when he comes he's very tired. It is not right na for him to come. Mwenyewe. And then he prepares food bado, for his own. Unatimiza utiifu. So you are fulfilling the obedience. Hallelujah. Hallelujah. Oh umekubali kuwa wa Yesu. Oh you have agreed to belong to Jesus. Kutimiza lake. Fulfilling his word. Mahali hakuna ya yaliyo pale. A place where. Si ya kuwa utimize amani. You are not supposed even to fulfill the peace. Yale yaliyo pale. What is there. Ambayo umenenewa. Which have been spoken to you. Si ya kuwa utii. They are not supposed to make you obey. Lakini umetimiza la Yesu kutii. But then you have fulfilled the word of Jesus to obey. Amani itakuja. Then peace will come in this house. Amen. Amen. Amani itakuja. Peace will come in this house. Maana kuna mwana wa amani. Because there is a son of peace. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu. There is a man. Amesamehe moyoni. Who was forgiven in his heart. Maana huko kunaitwa kusamehe. Because now that is called forgiveness. Mtu amekufanyia yasiyofaa. Somebody has done things lakini which are contrary. Lakini wewe umtendee ya kufaa. But then you do to him something good. Umesamehe. That means you have forgiven him.
Na utasamehewa. And you shall also be forgiven. Utasamehewa kivipi? How will you be forgiven? Utaona. You will see that. Hata ulikuwa unafichiwa mengi. Some things were hidden from you. Utaonyeshwa siri nyingi za nyumbani. But then you are given so many secrets of the house. Hallelujah. Hallelujah. Hata vile vingine ambavyo huwa huagizi. Even those other things which you don't say. Lakini unanjaa nazo kama mke wa nyumbani. But then you are hungry to get them as a wife in the house. Utaona vinaletwa bila kuagiza. You find them coming to you even without sending for them. Atapewa muzigo. He will be given the burden. Hata akienda huko sokoni na wapi mara Mombasa. When he goes to Mombasa and other marketplaces. Anaona hii rinda inastahili mke wangu. He finds that this dress deserves my wife. Kiatu inastahili mke wangu. And this pair of shoes deserves to mana my wife. Maana nawe umekuwa mke. Because you have also become a wife. Maana mke ni kutii. Because a wife means obeying. Amen. Amen. Maana wewe umekuwa mke kwa nini? Because I've become a wife in the house. Na mke ni ule utiifu. And the wife is the obedience. That is now what it means to become a wife. Lakini umfuduli. But then you are so corrupt. Mara umezira. Another time you are boycotting. Amen. Amen. Huko siku wa mke huko. That's not being a wife. Hallelujah. Hallelujah. Mke. A wife. Hata ameenewa mafiduli. Even if the husband speaks corruptly to you. But then you continue obeying. Kutia amani. Giving him peace. Anajua huyu ni kichwa huyu. He knows that this is the head of the house. Huyu ndiye kichwa huyu. This is the head of the house. Wewe timiza la Yesu. Either fulfill the word of Jesus. Oh, umepokea. Okay, you have received. Uwezo utakuja. Then power will come upon you. Hallelujah. Hallelujah. Wa kupata amani hapa. Of getting peace in your house. Because you have become a son of peace. Hallelujah. Hallelujah. That when you see a fight that is fighting in the house every time, there is a very corrupt wife in this house. She wants to be the head of the house. Hallelujah. Hallelujah. There is a husband who does not love. Amen. Amen. That's why we spoke the other day. What were wili? When two people, what wako kanisani, all of them are in the church. Lakini huyu ashinde dhambi, but this one is overcoming sin. Na huyu dhambi mshinde. And this one is overcome by sin. Huyu apate baraka. This one to get blessings. Na huyu asipate baraka. And this one does not get blessings. Huyu apate amani. This one getting peace. Na huyu apate. And this one does not get peace. Kwani? Why? Hallelujah. Hallelujah. Na mafundisho ni hayo hayo. And the teachings are the same. Maonyo ni hayo hayo. The warnings are the same. Hallelujah. Hallelujah. Ni kwa sababu, it is because huyo akionywa huyo, when this one is warned, anapenda, he is laughing, anakubali, he is accepting, anaamini, he is believing. Hallelujah. Hallelujah. Na huyo akionywa huyo, and when this other one is warned, anasema nani aliyesema, then he say, who told him? Hallelujah. Hallelujah. Labda mke wangu ndaenda kusema, maybe my wife reported me. Nakumbe mhubiri anena hata hajui kulitokea. Maybe the preacher saying I never know anything. Mimi nilikuwa nikitafuta amani hapa kwa nyumbani. I used to look for peace in my house. Tumeoana, we are married. Hata mwaka hatujamaliza. We are not even completed 1 year. Tumejaa vita na kutokana. But then there is a lot of war and fighting. Na nyumba ambayo haina kuelewana. And in a house where there are a lot of confusion. Ni makao ya shetani. That's the dwelling place of the devil. Tukizaa mtoto ni unyonge, udhaifu. Get a child is very weak. Hallelujah. Hallelujah. Mana, because tukija hapa mbele za missionary, when we come before the missionary, missionary akihubiri mambo ya nyumbani, missionary is preaching about the house. Wandugu wengine ni hasira kila siku nyumbani mwao. Some other brothers are very angry every time in the house. Mana hawana kuvumilia, because they cannot persevere. Ni watu wa kuhukumu haraka. They are people who quickly judge. Dada amekosea kidogo anahukumu tayari. Your wife has little bit errored, you're already getting annoyed. Hana kule kuvumilia. You have no perseverance. Kule moyoni. In your heart. Na ndivyo nilivyo. And that's exactly how I am. Ni mtu wa kuhukumu haraka. I'm a person who quickly judges. Pepo ananipa kutafuta. So the devil now giving me to search. Sipewi kupenda. I'm not given to love. Sipewi kupokea. I'm not given to receive. Kwamba ni Mungu amenipenda katika missionary. That it is God who is loving me through missionary. Pepo ananipa kuchukia. So the devil is making me to get an out of that. He's telling me. It is your wife has reported you there. Yesterday she said she was going to greet them. Maybe she's the one who reported. In the house, we have no peace. Because my husband is very harsh. That's why the missionary is now preaching. So I didn't get salvation for a long time. Hallelujah. Hallelujah. I will truly go to the preacher and confess my things. But when that word was first spoken, I didn't receive it. I didn't love it. I had some questions. Who told him?
Ni nani aliyesema? Who reported to him? Pepo anambia ni huyu. So the devil is telling me it is your wife. Jana alienda kuona pastor huko. She yesterday went there to see the pastor. Inaonekana huyo pastor huyo. Now looks like the alichukua pastor. Alichukua hayo maneno tena. Has taken your issues again. Akapeleka report kwa missionary. And taken the report to the missionary. Mke wa Rimba amekuja hapa. The wife of Rimba has come here. Na amesema hivi na hivi na hivi. She said this and this and this. Nikamuombea hivi na hivi na hivi. And I prayed for her this one this way. Ndio sasa. That's why now. Kunaonywa. You are being warned. Yeye ndiye alienda kusema. And she's the one who has reported. Ah. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Ah. Yeah. Nikachelewa kuokoka. So I was late in getting salvation here. Nyumba haina amani kila. The house has no peace every time. Tukapoteza hata watoto. We lost even our children. Amen. Amen. Hata waliobaki walibaki chupu chupu. Even those who are remaining had a narrow escape. Lakini Jumatano moja. But one Wednesday. Jumatano moja. One Wednesday. Mkutano siku hizo zilikuwa ni saa 9:00. Those days, the service was at 3 o'clock. 3:30 somewhere there. That is the service on Wednesday and Thursday. It was around 3:30 in the evening. Haya, tunakuja kanisani. So we were coming. Lakini kabla hatujaja, but before coming here, tukawa tumeparuzana kidogo misemo pale. We had disagreed somewhere. Kwa jambo fulani. In something. Hata tuaje kila mmoja roho iko mgongoni. So we were coming here but in total disagreement. Tena tumelongozana hivyo tuaje kanisani. And we were walking together coming to church. Nilipokaa kwa kanisa hapa. So when I sat inside the church. Mimi naliposimama. When missionary stood up. Na jana yake dada hakuenda huko. And the other day. Wala hata mchana huo hajaenda huko. And that whole day he akaanza na hayo hayo. She spoke the same thing again. Amen. Amen. Basi akaonekana kwamba amekuwa nasi huko nyumbani. So he spoke like he was together with us at home. From that day, I repented. I said, God, forgive me. Kumbe ndio mimi siponi kamili. That's why I'm not getting the total healing. Na Roho Mtakatifu. I'm fighting against the Holy Spirit. Nina vita na Roho Mtakatifu. I'm fighting against the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Maana mbele za Mungu sisi. Before God. Tumevaa nguo yeye haoni tuna nguo. We are dressed, but then he's. Tuko wazi mbele za Mungu. We are very naked before Roho God. Roho zetu ziko wazi. Our souls are very open to him. Hallelujah. Hallelujah. Uko hapa Mungu anajua jana ulikuwa nyumba ipi. You are here, but then exactly God knows where you were yesterday. Guest gani anajua. In which house or which guest house you slept yesterday. The preacher is not aware of that. Lakini Mungu anajua. But then God knows. Anakuambia unadanganya watu. Now he's telling you that deceiving this jana people. Jana ulikuwa guest kule farm. Yesterday you in a certain guest in farm. Amen. Amen. Unasema huko ni mafichoni huko. You are saying that is so hidden there. Anakuwa alikuona yeye sisi hatukuona. He is seeing you but we are not seeing you. Na kwa sababu umekuja. And because now you have come. Na anakutaka uwe wake. And he wants you to be his own. Shetani amekuiba. The devil has stolen you. Na wewe ni wa Mungu. And you belong to God. Mungu anataka akuokoe. God want to deliver you. Uingie mbinguni. That you may go into heaven. Aliongea na wewe huko huyo Mungu hukusikia. He spoke to you there but you never heard. Sasa anaongea na kupitia na mwanadamu. Now he's talking through another human being. Ili angaa usikie kwa masikio haya. So that at least you may hear through your ears. Aliongea na wewe rohoni. He spoke to you in your soul. Waenda wapi huko farm huu? Where are you going to the farm? Waenda wapi huko Baghdad? Where are you going to Baghdad? Hukutii. But you never obey. Sasa ukija kanisani. Now when you come to church. Mhubiri. The preacher. Ananena kwa kinywa hiki cha mwanadamu. He's talking with the mouth of a human being. Na si yeye ni Mungu. And it's not him but God. Hallelujah. Hallelujah. Wasema aliambiwa na nani? So you're asking who told him? Nilipicha Charo pale. Oh, I saw Charo there. Akiniona nikiteremka hivi naona yeye. And he saw me going down. I think he's the one who reported. Hata Charo hakusema. Oh, Charo never said anything. Kwani wewe unajificha wapi na Mungu? Oh, where were you hiding against God? Badala ya kukubali. Instead of agreeing. Mungu nisamehe. Oh, God forgive me. Na utubu. And then you repent. Uokolewe. That you may be delivered. Uwe wa Bwana Yesu. That you belong to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hata dhambi hii. Even this sin. Kuje uwezo wa kukuokoa nayo. That you may get power to go out of it. Lakini unakataa. But then you are refusing. Hukubali. You are not agreeing. Ndio maana waweza kuona watu. That's why you may see some people. Kanisani. In the same church. Mahali watu wanaokoka. Where people are getting salvation. Wanashindiwa dhambi na Bwana Yesu. They are forgiven their sin by Jesus Christ. Lakini yeye anafanya dhambi hapo hapo. But then he's getting sins there. Anafanya machafu hapo hapo. He's doing evil right there. Huyo Mungu atiaye wao nguvu. The God who's giving these ones power. Hata wanaweza. Until they're able. Na si kwa nguvu zao. And it's not through their own strength. Wanawezeshwa na Bwana Yesu. They're enabled by Jesus Christ. Bwana asikutie nguvu na why wewe. Why not give you strength the same? Maana wewe hujakubali kuwa wa Yesu. Because you have not accepted to be of Jesus. Wewe hujapenda. You have not loved. Hallelujah. Hallelujah. Maana ishara zinakuja kwa waaminio. Because signs are following those who believe. Amen. Amen.
Onyo likija. When a word of warning comes, una kupokea, una kupenda. You don't receive it, you don't love it. Una kutafuta. You are now searching. Ni nani aliyesema? Who reported that? Nani roho ananena jamaa? And it's the spirit of God talking. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nikakubali siku hiyo. So I agreed that day. Nikasema Mungu nisamehe. And I said, God forgive me. Nimejua kutoka leo. I have known from today. Ningeokoka kitambo. I would have been saved long time ago. Lakini nimeshindana. But then I've been competing. Na nikaifuata hiyo roho tena. And I pursued. Roho hii imetoka wapi? Where is this spirit coming from? Nilitoka kwetu Chonyi. I came from my home Chonyi. Nikaja kutafuta kuokoka. I came here looking for salvation. Na hii roho inanipa kushindana inatoka wapi? And why is this spirit giving me to compete against the Holy Spirit? Ndio nikaonyeshwa lana. That's why I was shown as. Kwa sababu ulikuwa ukishindana na babako. It is because you are competing against your father. Kwani baba alikuwa akikuita akuonye ulikuwa unakubali? When your father was calling you to give your word of warning. Leo today. Ukubali kuonye. You cannot agree to na be baba warohoni, and the spiritual father, the servant of God, the founder, na wahubiri wake, and his preachers, utakubalije kuonyeka na huyu, then how will you accept to be warned by this one? Kufundishika na huyu, or to be told by this ikiwa one? Baba ako na mama ako, if you are on your father and your own mother, ukupokea maonyo yake, you never received their warnings. Oh, okay, this is very true. Mimi baba alinipenda sana. My father really loved me very much. Mwana wa kiume ni ngao kule kwetu. Mwana wa kiume. A child there, a boy there is a shield. Ningao. Is a shield. Mwana wa kiume. A boy. Wa kiume. A boy. Duruma hii Mijikenda yote. In the whole Mijikenda community. Hallelujah. Hallelujah. Kwanza kule kwetu baba zetu husema watoto wa kike msisikie mimi msikieni mama yenu. At home there our fathers normally say girls are supposed to receive the mothers. Hata mmoja baba alikuja akasema hivi. Even one day my father came and said that. Ninyi watoto wa kike, you girls, ni wa mama yenu. You belong to your mother. Utakoseka ni huyu mama yenu. Whether you're going to be misguided is that issue ninyi of your mother. Ninyi wa kiume mnisikie mimi. But all boys will listen to me. Sasa ataenda huko kote huko atembee usiku. So he will go all around there. Atatoka asubuhi aende minazini huko. He goes out in the morning, goes a visit. Alafu atakuja saa 3 za usiku. And then he'll come at 9 o'clock. Hata kama ni saa 4. Even if it's 10 o'clock. Amen. Amen. Hata tumelala. We are now asleep. Atatuamsha wanangu mko wapi tokeni? He will wake us. Where are you my boys? Come here. Ndio wanangu ndume. Come here my boys, my boys. Tuna usingizi tuko hapa. So we are very sleepy, we are coming there. Ketini hapa. You sit down here. Wanangu ni. My boys. Hallelujah. Hallelujah. Sasa. So. Nataka muwe na akili. I want you to have a lot of understanding. Ah. Yeah. Tuwe na akili. Mimi to have moyoni. Understanding in my heart. Na kuna giza hanioni. And it's very dark, you cannot see me. Giza liko. It is dark. Tuko hapo kwa giza hapa. We are there in the dark. Muwe na akili. You should have understanding. Munisikie. And listen to me. Muwe na tabia nzuri. You should have some good habits. Mimi nasema si anze yeye kuwa na tabia. But then I'm saying, why doesn't he begin? Kule moyoni. In my heart. Yeye si awe na tabia. He is the one who should be an example. Hii maneno ya kupata pesa na anaenda mnazini. Getting money and then he goes drinking. Tunataka kalamu ya shuleni. We want pens. Ni mimi na mama tu tukalimie vipa. It is me and my mother to go and work in somebody's farm. Hii ndio akili. Is this the understanding he's talking about? Ninamjibu kule moyoni. So I'm answering him in my heart. Huku tunamuitikia ndio. But then we are responding. Lakini kule moyoni. But in our hearts. Nasema sianze yeye. I'm saying he should be an example. Ya kutunza pesa. That he should be taking care of the money. Hallelujah. Hallelujah. Anatuonya sisi tuwe na tabia nzuri. He's warning us to be in good habits. Na yeye naye sio na tabia nzuri. And he should also have the good habit. Hata akimaliza haya endeni mkalale. So after he has not concluded, he says has got sleep. Nimempinga yote. I have opposed him in everything. Hallelujah. Hallelujah. Oh, kumbe ndio napinga missionary. Okay, that's why now I'm posing the missionary here. Na wahubiri wake. And his preachers. Wakihubiri. When they preach. Wakifika kwa dhambi yangu. When they come to my sin. Kule kwa niitikie kule moyoni. That I may accept in my heart. Ni nani aliyesema? Then who told him? Kwa nini ananifedhesha? And why is he dismaying me? Lakini ibada ikiisha. But at the end of the service. Nitaenda kana kwamba kama nami nimepokea. I will go like I have also received. Nasema yale mtumishi wa Mungu amesema ni yangu. And say all that the servant of God has spoken belong to me. Kule kwamba mimi nikihubiriwa sina kukubali. That when he preaches lakini, to me I don't agree. Lakini aliponena kwanza. But then first when he spoke. Kitotangulia ndani mwangu. The thing that came before me. Ni kutokupokea. Was lack of receiving. Sikuokoka. I didn't receive salvation. Nikawa hapa hapa. I was here. Umasikini waniandama. But poverty was pursuing amani me. Amani sina nyumbani. I have no peace in the house. Hallelujah. Hallelujah. Na watu wanapata amani. And people are getting peace. Hata nikashangaza missionary. In fact, I was surprised the missionary. Siku moja akaniita pale. One day he called me there. Wewe rimba wewe. You rimba.
Umeunganishwa na wandugu waliobarikiwa. You have been connected to brothers who are blessed. Lakini wewe kwako ni njaa tu. But then you are hungry in your house every time. Na Mungu amekuokoa. And God has saved you. Amekutoa kwenu chonyi. He has brought you from your chonyi. Amekuunganisha na wandugu ambao wana baraka. He has connected you to brothers who are blessed. Lakini mbona wewe una baraka kama sisi? But then why don't you have blessings like us? Badala ya kuokoka wewe ni njaa na mashaka. Instead of getting salvation you are always hungry and problems. Una nini wewe? What's the problem with you? Rudi kwa babako. You go back to your father. Hallelujah. Hallelujah. When I agreed, Hallelujah. Jumatano hiyo. On that Wednesday, I knew that I'm an opposer here. Ndio nikamtafuta siku moja. That now the time I began looking. Nikasema nitamwendea. I said I'll go to him. Nimwambie mimi nakupinga. And tell him exactly that I'm opposing you. Nikaja asubuhi siku moja. So I came here early in the morning one day. Ile ofisi iliyokuwa ya wazee mzee Mwaingo ile. That office which belonged to Pastor Mwaingo. Ilikuwa ni ofisi ya ufundi. Was that those days the construction office? Na yeye alikuwa akija anapanda gorofa ile. And whenever he comes he was big climbing the stairs. Na alikuwa akipanda ile gorofa ile. While climbing the stairs. Kutoka hapa chini ofisi ya mtumishi. From the ground floor here. Utamsikia tu ndiye huyo anakuja. You will hear him coming. Na mimi ndiye nilikuwa narauka kufungua hiyo ofisi ya ufundi. And I'm the one who was coming early in the morning opening that office. Ndimi storekeeper. I was a storekeeper. Na najua saa 3 atakuwa amefika. And I know at exactly 9 o'clock he'll be here. Sikumngoja huku chini. So I didn't wait for him. Nikasema leo. I said today. Nitasema kweli mimi ni mpingaji. I'm going to speak the truth that I'm an opposer. Anifundishe. Whether he teaches me. Kama atanifukuza. If he's going to chase me away. Hiyo ninapokea sasa. So that I'm not receiving. Hallelujah. Hallelujah. Alikuwa akipanda hizo ngazi hizo. So whenever he was climbing the stairs, anasema damn. He was singing that blood of Jesus. Damn. The blood of Jesus. Damn. The blood of Jesus. As he's climbing the stairs. Damn. Then I know he's the one climbing the stairs. Paka alipolandi hapo na mlango kwa. So when he reached the first floor, I opened the door. Ambia bwana sifue mzee. So I praise the Lord elder. Hivyo ninaokoka sasa. So that way I'm not getting salvation. Nimejaliwa kupokea. I've been unable to receive in my heart. Nimejaliwa kukubali onyo. I've been unable to agree in my heart. Ehe, rimba. Okay, rimba. Unasemaje rimba yubu? What are you saying? Where are you saying, brother? Ambia alikuwa anaomba kukuona. I was asking to see you. Wanataka kuniona ndugu. Oh, you want to see me, brother? Sema ndio baba. I said yes, father. Aya, ngoja niende ofisini. Okay, let me go to the office. Na ofisi ilikuwa ni ile ile kubwa hiyo huko juu. And the office was there, second floor. Hallelujah. Hallelujah. Ofisi imeisha yuko huko juu. The construction was finished, so he Aye, was there. Office. So let me go to the office. Amen. Amen. Nitakuita. And I'll call you. Basi nikatulia hapo. So I waited there. Alafu nikasikia unaitwa na missionary. And then I heard that you are called by missionary. Kwa jandugu akaniita. A brother came and called me. Nikaenda. So I went. Sami yuko hapa. Pastor Sami was there. Missionary ameketi. And missionary was there seated. Hallelujah. Hallelujah. Namwambia shetani leo. So I'm telling the devil today. Sikutaki nitasema kweli. I don't want you going to speak the truth. Hallelujah. Hallelujah. Haya ndugu sema ulikuwa unasema. Okay, brother say, what were you saying? Tumishi mtumishi wa Mungu ananena Kiswahili. So the man of God was speaking in Swahili. Sami anatafasiri. And Sami was translating. Haya wasemaje ndugu? Okay, what are you saying, brother? Sami yeye anatafsiri Kigiriama. Haya unaambia. Sami is translating in Giriama. Mwingine akaja tayari. Another one came in my heart. Sasa missionary. So missionary. Anakudharau kivipi? How is he despising you? Mswahili ulizaliwa Mombasa. You know you are born in Mombasa, you know Swahili. Tena hiyo Kiswahili niliipata moja. And again in Swahili you got one. Kwa KCSE. In KCSE. Nilipata moja hiyo Swahili. I got one in Swahili. Amen. Amen. Hiyo Swahili kwanza acha kuzaliwa. Swahili in fact from the time you were born. Hata kwa mtihani uliipata moja. In fact in the examination you got one. Nilipata moja kweli. I truly got one in Swahili. Sasa anakuwekea mtafasiri. So he's now putting a translator. Hii ni nini hii? So the meaning of this. Nilimpinga haraka huyo shetani. So I opposed the devil very quickly. Nikamwambia shetani toka kwa jina la Yesu. I told the devil go away in the name of Jesus. Tumishi wa Mungu missionary ananipenda. The servant of God missionary loves me. Naongea kule moyoni. I'm saying that in my heart. Ameweka mtafasiri wa Kigiriama. He has put a Kigiriama translator here. Ili mimi niokoke. So that I can receive my salvation. Hallelujah. Hallelujah. Bali yeye ajui mimi nilizaliwa hapa. Doesn't he know that I was born here at the coast? Na nilimwambia nilipita hiyo Kiswahili. And I told him that I passed Swahili very well.
Lakini kwa kule kutaka nielewe. But because he wants me to understand. Nisije nikapitwa na jambo. That no word should pass me. Ndio ameniwekea mtafasiri. That's why he has put a translator here. Siongei. I'm not talking. Lakini nampinga shetani kule ndani ya moyo. But then I'm opposing the devil in my heart. Nataka niwe wa Mungu. I want to belong to God. Nimepinga siku nyingi. I'm opposing. Hivyo ndio ninaokoka hivyo. So that I'm getting salvation. Ukiona wewe uokoki huu Mungu. If you find that you cannot receive salvation. Wewe unakataa maonyo. Because you have refused the word of warning. Unakataa mafundisho. You are refusing the word of teaching. Ukikemewa unachukia. When you are rebuked you are getting angered. Yesu hakufanyi kuwa wa. That's why Jesus does not make you his own. Hallelujah. Hallelujah. Upate vya Yesu kuvi. How do you get things of Jesus? Akanambia ndugu. So he told me brother. Akanambia mzee. I told him elder. Mimi nakupinga. I'm opposing you. Unapoonya watu. When you're warning the people. Hadharani. In the open. Mana yeye alikuwa akija hapa. Because whenever he came here. Na sikuta yake pale. And his scooter there. Wandugu anatoka tayari wahubiri. And brothers are coming preachers. Praise the Lord. Na akisikia kuonya mtu. And when he feels like warning a brother. Mmeja, even if you are so many atasema there. Atasema we ndugu Tuva. He said brother Tuva. Huna amani nyumbani mwako. You have no peace in your house. Kwa sababu we sikichwa. It is because you're not ahead. Mana kichwa nyumbani. Because as a head in the house. Akiamuka. When you wake up. Kwanza paka ajue. First you must know. Anauliza mke, je kuna watoto chakula mchana? He's asking the wife, do you have anything for breakfast? Na mboga ziko. Or maybe you have relish. Lakini kichwa gani wewe ndugu, ukiamuka tayari waenda. But what type of a head are you when you wake up? Waacha huyo mke ahangaike atafute chakula. You are leaving the wife to look for food. Ndio jioni ukija amekasirika. That's why when you come in the evening she's annoyed. Mana wewe si kichwa si mwanaume. Because you're not a head, you're not a husband. Amen. Wamwacha huyo mke ndiye awaze kutaliwa nini mchana. You are leaving the wife to think what you're going to eat that day. Ndio watusumbua hapa. That's why you're giving us trouble here. Ombewe amani kila siku. We are praying for your peace every time. Man, na wewe mwanamke. And you are a woman. Enda ukawe mume huko nyumbani. Go be a man in the house. Mimi nasema jamani. So I'm saying, oh my dear. Siange mvuta kando. He would have taken secretly before the people. Amen. Amen. Before the people, you have taken him somewhere. Yeye ndiye alifundisha wawili. He's the one who taught about. Na yeye ameongozwa na roho. And again he's guided by the spirit of God. Kumuonya huyu ndugu mbele za wengi. Warning this brother in the public. Na roho ameona. Because the spirit has seen. Si huyu mzee tu peke yake. It's not only Elder Tuva. Hata mzee Baya na unyonge wako nyumbani. Even Elder Baya had the same witness. Sasa roho anataka kuokoa wengi. So the spirit want to deliver many of you. Si kwamba anafundisha huyu peke yake. It's not that he's teaching Tuva only. Mimi nasema siange mvuta kando. So I'm saying he would have taken him somewhere. Mbona anamwaibisha? Why is he shaming him? Na mimi nikamwambia kweli kabisa. So I spoke to him the truth. Nikamwambia mimi nakupinga. I said I'm opposing you. Unapoonya mtu wazi. When you are warning somebody in the public. Dada wazi. In the public. Naona unamwaibisha. I see that you are shaming him. Ungemvuta kando. You would have taken him somewhere. Anaambia kumbe ndio ndugu tutakuomba kifua uponi. Then he said, okay, that's the reason we are praying for your chest and not getting healed. Bas. Okay. Waona huyu ndugu anang'ara sami huyu. You see what this brother is saying sami. Ana baraka ambazo unazo. Does he have the blessing that you mimi have? Mimi na baraka ambazo unazo. Does he have the blessing that he doesn't have? Na wandugu naona wanabarikiwa hawa. And you see all these brothers are being blessed here. Wanapata amani. They are getting peace. Na kuponywa mengi. And he being healed of many things. Ni kwa maana wanapenda kule kuonyana tutakuonyana. It is because they love the warnings that I gave. Hallelujah. Hallelujah. Kule kuonyana. The way we are warning. Unakuchukiza wewe. Which is offending you. Tuwe wawili. Whether we are two. Tuwe kumi. Or maybe we are ten. Roho akituhimiza tuonyane tuonyane. When the spirit of God insists that you give a word of warning. Wewe, so this warning which is offending you. Uko kumeletea hawa ndugu baraka. It has brought this brother some blessings. Ambazo wewe unazo. Which you don't have. Amen. Amen. Uko katikati yetu kweli. You are truly in our midst. Lakini una maisha tofauti. But then you have a very different life. Yafanana kama ulikuja jana. Looks like you came here yesterday. Mana wale maonyo yanatubariki sisi wewe unatukia. Because the warnings that are giving us blessings are offending you. Hallelujah. Hallelujah. Haya ukitaka kuokoka. So if you want to be delivered. Ukubali kuonyeka. You have to agree to be. Roho akiongoza uonywe mbele za wengi wewe. When the spirit of God guides that should be one before the public should accept and receive it. Uache kujidhani umefika. You stop thinking that you have attained. Mana anajidhani amefika. Because whosoever thinks that he has attained. Ndiye ana neno aibu. Is the one who has the word shame. Mana ndani anacheo. Because he's in his heart he has a rank. Hallelujah. Hallelujah. Alafu akanambia. And again he told me. Na roho hii ndugu si bure. And this spirit my brother is not in vain. Rudi kule kwa baba yako kule. You go back to your father. Unipingi mimi. You are not opposing me. Unaonekana wewe ulipinga baba. Looks like you are also opposing your father. Haya enda ukatubu. So go and repent. Ujaliwe kupenda kuonywa kuonywa na kule. And you should be able to love the warnings that I gave.
Uondolewe kule kuchukia maoni. That the offenses should be removed from you. Ujaliwe kupenda. You should be enabled to love. Kupokea. And to receive. Utakuwa na baraka. And you have the blessings. Zile tunazo. The blessings that we have. Na utapatupewa kupona. And you also be healed. Kule hunako. The healing that you don't have. Hallelujah. Hallelujah. Nikaenda nikatubu. So I went and repented. Hallelujah. Hallelujah. Nikatamani kule moyoni. And I desired hey, in my Mungu, heart. Oh apa. God, you brought me here. Nije nipinge mtu wa Mungu. Did you bring me here to come and oppose the man Nisale, of God? Nilipinga babangu. Forgive me because I opposed my father. Hallelujah. Hallelujah. Bwana akaniokoa. And the Lord saved me. Leo naweza kuonyeka. And today I'm able to be warned. Na kukubali unyonge. And to accept any weakness. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Leo. Today. Hata kama ni 10%. Even if it's 10%. Angalau mimi nami. But at least I also. Ninakasehemu ka amani. I have a fraction of peace. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kushiriki. By partaking. Kuonyeka kama wengine wanavyo. And receiving the warnings of others. Hata wewe pia usikate tamaa. So the same to you, don't fail. Yesu Kristo. Jesus Christ. Yeye yule jana. Is the same yesterday. Na leo. And today. Na hata milele. And forever. Kijana. Young man. Hizo tamaa hizo. All that last. Za ujanani. The last. Ambao zimekushinda. Which has overcome you. Hata kila siku paka uanguswe chini. That every day you have to be fallen down. Musichana. Girls. Si kwamba uwezi kuokoka. It's not that you cannot be delivered. Lakini unapohubiriwa. But when the word of God is preached. Kwamba unaweza kuokolewa na tamaa hizo. That you can be saved from that last. Je, unajaliwa kupenda? Are you enabled to love? Unajaliwa kupokea? Are you enabled to receive? Angaa upewe kutamani kule moyoni. At least you be made to desire your heart. Mimi nami naomba Bwana. That I'm also praying to the Lord. Ndio huwezi kweli. Truly you are not able. Lakini unapohubiriwa. But when the word is preached. Unapoonywa. When you are warned. Upewe kule kupenda. Are you unable to love? Pewe kule kutaka. At least you be given the willingness. Mimi nami Mungu angalau. I also God. Uniokoe. Deliver me. Hata nimalize siku. At least I finish one day. Bila kufanya ubaya. Without doing evil. Hallelujah. Hallelujah. Utaokoka. Then you will be delivered. Na hata kama kuna dhambi na kusukuma kufanya hayo. And even if there is any sin pushing you. Maana kuna tamaa za lana. Because there is that lasting of curse. Tamaa za kawaida. And the ordinary lasting. Maana umwanadamu. Because you are a human being. Mungu atakuokoa. Then God will deliver you. Hallelujah. Hallelujah. Ndio ukiona watu. That's when you see some kati ya wandugu na wadada. They are in the midst of brothers and sisters. Wanaopata baraka. Who are getting blessings. Na mema. And getting good things. Wanashindwa dhambi. They are overcoming sin. Na Bwana Yesu. By Jesus Christ. Lakini wewe upate. But you are not getting. Wewe upende. Then you don't love. Yale yanoletea hawa baraka. The things that bring blessing to these ones. Yakihubiriwa. When they are preached. Maonyo hayo. Those warnings. Wewe unachukia upende. You are hurt, you're getting offended. Somea ile kitabu yetu. Mithali 5. Read from the book of Proverbs 5. 5:12. Proverbs 5, verse 12. Sulemani. Solomon. Ukianzia mstari wa kwanza hiyo 5. If you begin from verse 1. Anasema mwanangu sikiliza. He said, my son, attend. Maonyo yangu. To my warning. Na mawaidha yangu. And my wisdom. Sikiliza. You listen sikiliza. To them. You listen to them. Ushauri wangu. And my cast. Na mawaidha yangu. And the advice I give. Ili kesho. So that tomorrow. Usije katikati ya mkutano. Or maybe in the midst of the congregation. Mabaya yakakuweza. Evil things may overcome you. Kakosa hekima ya kushinda shetani. And lack the wisdom to overcome lakini the devil. Lakini ukisikiliza maonyo haya. But when you take my warning. Na mawaidha haya ni kupayo. And my advice that I'm giving you. Utaokoka na mabaya. You will be delivered from evil. Hallelujah. Hallelujah. Usije ukasema kesho. Or lest tomorrow you say. Ah, nimeanguka mabayani. I'm going into evil things. Maana siku nikisikiliza maonyo. Because I didn't receive the warning. Sikusikiliza mafundisho ya babangu. I didn't listen to the teachings of my father. Unajuta sasa. Now you are regretting. Ndio tuko hapa. That's why we are here. Baraka ni zetu. Blessings belong to us. Mungu wa Mungu ameshaomba. Son of God has already prayed. Lakini yule uingie kwa baraka hizo. But for you to be enabled to enter those blessings. Uonyeke. You should be warnable. Umtolea Mungu anavyokuagiza. To give to God according to how he's instructing you. Upende. You should love. Kuonyeka. To be warned. Kuagizika. To be instructed. Utii Mungu anavyokuagiza. To obey what God is commanding you. Lakini wachukia kule moyoni. But then you are getting offended in your heart. Basi utaona wengine wanabarikiwa. Then you find some are getting blessings. Na wewe uko pale pale. And you are also there. Tusomee. You read for us. Wewe anza hiyo 12. You begin from verse 12. Lakini ukitaka mwenyewe anza kutoka kwanza. But if you read it at home you can read from Sulemani verse 1. Sulemani ameonya watoto wake na sisi. That is Solomon warning his children. We are ndio hapo mwisho anasema. That's why down there he's saying. Usije ukasema. Or lest you say. Mimi. I. Hata naishi katika mabaya. I'm going into evil. Ani nisikia kukemewa. Tusomee. Mithali 5:12. Proverbs chapter 5 verse 12. Ukasema. Jinsi nilivyochukia maonyo. Na moyo wangu ukadharau kukemewa.
wala siku isikia sauti ya walimu wangu, wala siku wategea sikio langu, walio nifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko. And say, how have I hated instruction, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost into all evil in the midst of the congregation and assembly. Uonendugu, you see a brother, katikati ya kusanyiko kama hili, in the midst of the congregation like here, katikati ya makutano kama haya, in the midst of the assembly like here, lakini yeye, but he, anaandamwa na nguvu ya mabaya. He's being pursued by evil power. Mahali watu wanashindiwa dhambi, he doesn't see that people are overcoming sin. Yeye dhambi zimemshinda. But then he's overcome by sin. Mahali watu wanabarikiwa, a place where people are blessed. Yeye haingii kwa baraka. But then he doesn't enter into blessing. Huyu, this one, anachukia huyu, is hating. Hii njia ya kuletea watu baraka, the thing that brings blessings, ni kumtolea Mungu zaka na dhabihu kamili. The way that brings blessings is giving to God. Yeye, but he, anapohubiriwa hivyo, when he's preached that way, hapendi. He doesn't love. Anachukia. He's hating. Hallelujah. Hallelujah. Nitoe vyangu mimi, that I give my things. Sijui vyaenda wapi. I don't know where it is going. Anatoa kweli. So you are truly giving. Kutimiza ile sheria. Fulfilling the law. Lakini si kwa kupenda kule. But it's not through the love in his heart. Sije nikaonekana nimepita kikapu. Or maybe I should not be seen as passing the basket. Hallelujah. Hallelujah. Sije nikachunguzwa kwa kitabu cha zaka sionekane. That I should maybe they should examine the book of tithe and uonekane. Show me sionekane. Whether you are seen. Sionekane. Or maybe you are not seen. Hakuna achunguzaye. There's nobody here who is going to do that. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kule moyoni, but in your heart, hapendi, you don't love. Anafanya kweli, you are doing truly. Lakini ana maswali. But then you have questions. Zinaenda wapi? Where is it going? Hallelujah. Hallelujah. Sasa kwa sababu umechukia, so, because now you have come, wafanya kazi ya Mungu lakini si kwa kupenda. You are doing the work of God but not through love. Si kwa furaha. Not through joy. Si kwa moyo wa shukurani. Not through thanksgiving heart. Mahali pingine Biblia inasema, another place the Bible is saying, utatumikia njaa, you will, hunger will come to you, na uchi, and nakedness, na kila shida sitakuwa, and every problem will come upon you. Hata watu washangae. Until people are surprised. Na huyu ndugu si yuko katikati yetu. And this brother is in our midst. Huu masikini watoka wapi? Then where is this poverty coming from? Maana ile njia ya kuleta mema, because the way that brings good things, haipendi. You don't love it. Hallelujah. Hallelujah. Shetani ameumpa kutopenda. The devil has made you not to love it. Ikihubiriwa, when the word is preached, amenyang'anywa kupokea. You are denied to receive. Hallelujah. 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 Tusomee tena hapo. You read for us again that verse. Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa, wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko. And say, how have I hated instructions, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly. Amen. Amen. Usije ukasema, unless you say, na ukiangalia kutoka mstari wa kwanza, and if you read from verse 1, maana yake Suleiman ameonya, that means Solomon is warning, ameonya mwanangu, he has been warning his son, sikiliza hekima yangu, listen to my wisdom. Ukisema mstari wa kwanza, if you read from verse 1, anasema mwanangu, he said, my son, sikiliza hekima yangu, listen to my wisdom, tega sikio lako, and both an ear, uzishike akili zangu, and take my understanding, upate kulinda busara, that they may regard discretion, na midomo yako, and all your lips, hifadhi maarifa, keep my knowledge. Amen. Amen. Maana midomo ya malaya, because the lips of a strange woman, udondoza asali, drop as an honeycomb. Hallelujah. Hallelujah. Ili uepuke na midomo ya malaya, so that you may escape the lips of a prostitute. Ina maneno laini ya kuvutia mtu, which has very soft word that can, anasema mwanangu sikiza maneno yangu, so he's saying, my son, take my instruction, maonyo yangu, my warning. Haya maonyo haya, oh, this is a warning. Tumishi wa Mungu anatuonya, the servant of God is warning us. Kijana uyasikie, young man, you should keep them. Wewe wasema ha, but then you are saying no. Hawa wazee wanahubiri kwamba uzinifu ni dhambi, elders are preaching that adultery is a sin. Si hao wanahubiri walikuwa na kaswende na nini na mishipa? They are preaching that they had syphilis and all that. Kwa sababu walikuwa huko, it is because they were there. Sisi wanataka tuokoke kabla tujaona haya. So they want us to be saved before seeing that.
Hallelujah. Hallelujah. Utapatwa na maneno hata hayange kupata. So things will come to you which wouldn't come to you. Uko humu kweli. You are truly here. Katikati ya mkutano. In the midst of the congregation. Watu wanashindiwa dhambi. People are overcoming sin. Wewe utajikuta ndio nguvu inakusukuma huko. But then you find that there is power pushing you there. Mana. Because. Kupokei. You don't receive this instruction. Maneno ya walimu huyasiki. And you don't believe the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Huonyeki. You cannot be warned. Ufundishiki. You are not teachable. Upendi. You don't love. Mafundisho. You don't love the teachings. Hallelujah. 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 Utasema Mungu ana upendeleo. So you will say that God is a respect of persons. Mungu ana upendeleo. But God is not a respect of persons. Bali kila mchaye yeye. But anyone who fears him hukubalika na will be accepted by him. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Surely. Kabisa. Surely. Sasa unapoendelea kuchukia maonyo. When you continue hating the instructions. Na kuchukia kukemewa. And you heard the reproof. Petro akaambiwa rudi nyuma wewe shetani. Peter was told, go back, you are a devil. Akakubali kuwa shetani. And he agreed to be a devil. Niende wapi? Where should I go? Ati aende. That he should go away. Akazidi kufuata Bwana. But he continued following Jesus. Akakubali onyo hilo. He accepted. Kwamba kweli nimekubali kuwa shetani. That truly I have become a devil. Nimekuwa shetani kweli. I have become a devil really. Hallelujah. Hallelujah. Alipewa funguo. And he was given the keys. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu akienda, Jesus going, kuhubiri na yeye yuko nyuma. Going to preach there, he was behind. Akakubali kuonyeka. He agreed to be warned. Akubali kukemewa. He agreed to be reproved. Hallelujah. Hallelujah. Hakumezwa na shetani. He was not swallowed by the devil. Wezi wawili wako msalabani. The two robbers on the cross. Mmoja anaokoka, mmoja haokoki. One is getting delivered and one is getting perishing. Maana mmoja alipokea. Because one received. Kwamba huyu ni mwana wa Mungu. That this is the son of God. Hallelujah. Hallelujah. Mmoja yeye hakupokea. One did not receive. Mmoja yeye hakupenda. One did not love. Hallelujah. Hallelujah. Akasema ulisema mwana wa Mungu. He said that you say you are son of God. Aya sujiokoe na sisi nasi. Then why don't you save yourself and us? Oh, mimi ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Oh, I am a son of God. Mbona uko msalabani na sisi? Then why are you on the cross like us? Sujiokoe na sisi. Why don't you save yourself and us? Mmoja yeye akapokea. But then one received. Akapenda. And he loved. Hakudharau maana Yesu yuko msalabani. He didn't despise because Jesus is on the cross. Hakuchukia kwa sababu yuko msalabani. He didn't hate because he was in the cross. Hata japokuwa yuko msalabani. Even though he was on the cross. Lakini akasema wewe ni mwana wa Mungu. But still he said that you are the son of God. Hapa amewekwa amefanya kuonewa. He has been put here because people lakini are deprecating him. But he ni mwana wa Mungu. He is the son of God. Akaheshimu. So he honored. Akapenda. And he loved. Hallelujah. Hallelujah. Akaambiwa. And he was told. Leo. Today. Utakuwa pamoja na you shall be together with me. Si ati nikienda. It's not when I go. Leo hii. Today. Utakuwa pamoja na you shall be together with me. Panini wewe leo hii usiokoke na dhambi. Then why don't you get saved of sin today? Panini wewe leo usifikie baraka. Why don't you reach blessings today? Hallelujah. Hallelujah. Maana hupendi. Because you don't love. Onyo likija unatafuta. When a word of warning comes, you are seeking. Hayo yametoka wapi? Where have those come from? Amen. Amen. Onyo likionywa. When a warning is given, mnakaa kamati huko mnakutafuta. You are sitting down in a committee there and discussing. Hayo yametoka wapi? Where is this coming from? Wajukia maonyo. You are hating the warnings. Yatokayo juu kwa Mungu. Where are coming from heaven. Ndio utaona mko humu vijana. That's why you find yourself you are here the youth. The girls and boys. Na ndugu na wadada. And brothers and sisters. Hallelujah. Hallelujah. Wafanya maneno. You are doing things ambayo hata yanashangaza mataifa. Which are even surprising the Gentiles. Maneno ambayo mngeokolewa nayo. Things which you will be delivered from. Dhambi ambazo mngeokolewa nayo. Sins which you would overcome. Mngeokolewa nazo. That you will be delivered from there. Baraka ambazo mngekuwa nazo. Blessing that you would be possessing. Maana mumeingiwa na kuchukizwa sasa. Because hatred now has come into you. Na sisi tuko hapa. And all of us are here. Tuliona baraka. We saw the blessings. Na mema. And good things. Tulipopenda. When we love. Na kupokea mwanzo. And receive. Na kupokea mtumishi wa. And receive the servant of God. Ndio tunang'ara hivi. That's why we are shining this way. Hallelujah. Hallelujah. Ndio tuko hapa. That's why we are here. Kumeta meta huko. We are shining this way. Hallelujah. Hallelujah. Tuko na mema mengi haya. We have a lot of grace and good things. Maana tulipenda la Mungu. Because we love the word of God. Linasema. Which says. Wapeni watu vitu. Give people things. Nanyi mutapewa. And you shall also be given. Kipimo cha kujaa.
prayer, a portion of prayers and prayers. Ndivyo watu watakazo wapimia. That's exactly the people you bring to your bosom. Leo wewe, now today, uliona baraka, you saw the blessing, maana ulipenda onyo, because you love this warning. Kuwapa watu vitu, giving people things. Ukawa ukitoa viatu, you were giving your things. Binajenga kanisa, you were building the church. Binaliwa kwa mkutano, and they are eaten during the crusade. Unabariki wandugu, you are blessing brothers. Maana umeamini la Mungu, because I believe the word of God. Leto vitu pamoja, that you bring things into unity. Wandugu na wadada, brothers and sisters. Leo umechukia, but today you are hating that. Leo umechukia, today you are hating that. Upendi tena, you don't love anymore. Uamini tena, you don't believe anymore. Basa hizo za baraka ulizonazo hizo, so even the blessing that you already possess, ziko njiani unanyang'anywa, they are on the way being taken away. Kama hujui, if you don't know. Amen. Amen. Maana ulizipata, because you got them, kwa sababu ulipenda, because you love the warning, ulipenda mafundisho, you love the teaching. Anasema toeni vitu, which is saying give things, upate vitu, and you receive things. Leteni zaka kamili, bring your tithe, na sadaka kamili, and your alms. Ndio ukaona baraka hizi, that's why you saw the blessings. Tulifundishwa, you were taught. Biblia inasema, the Bible is saying, ungameni dhambi zenu, confess your sins, ninyi kwa ninyi, one to another, na kuombeana, and pray for one another, tukapenda, and we love. Hatukuona aibu, we never saw shame, tukafurahia, and we rejoice. That is the way of salvation. Today you are ashamed. You don't love anymore. You are saying, a man like me, that I sit down and speak this. You are hating now the word of God, which says confess your sins. Now you sit down here, people will be surprised. Ila imani ya kupona uliyokuwa nayo, the faith of healing that you had, utaona leo, you find that today, hata yale madogo ambayo ulikuwa na imani nayo sasa, even the small thing that you had faith in, yakija umejaa wasiwasi, when they come you are filled with worries. Amen. Amen. Maana hupendi tena, because you no longer love. Huamini tena, you don't believe anymore. Hupokei tena, you are not receiving anymore. Hallelujah. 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 Kweli? Sure. Na Yesu Kristo, and Jesus Christ, yeye yule jana, is the same yesterday, na leo, and today, na milele, and forever and ever. Hajabadilika bado. He has never changed. Amen. Amen. Mimi aliniokoa. He delivered me. Mwaka wa 76. From 1976. Sijui ilikuwa na miaka 18. I don't know, I was 18 years old. Paka leo. Up to date. Nikapenda. I love. Nikasema. I said. Kama mtu uzikwa. If one can be buried. Maana hana rafiki. Because he has no girlfriend. Na niwe wa kwanza. Let me be the first one. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio ninaingia. And at the time now. Nimeingia kwa ujana. I was going into youth age. Damu zaenda mbio. Blood was flowing fast. Lakini nikasema dunia ni basi. But then I said no to the world. Kama kuna mtu anaweza kunihubiria. If there is somebody who can preach to me. Hata tamaa za ujana niokoke nazo. Until I can be delivered from the last fool. Huyo mtu huyo nitamfuata huyo. I'll follow that man. Nikasikia Mariakani kuna mtu anaitwa Elisha. So I heard in Mariakani there's a man called Elisha. Nikaja hapa. I came here. Akanifundisha lana. And he told me about the curse. Hallelujah. Hallelujah. Nikafundishwa lana. I was told about the curse. Nawaambia mimi nina tamaa kama chumvi. I told that I'm very much lasting. Zinanipa zinanikosesha usingizi. They are denying me to sleep. Nimetaka. I have the willingness. But then I'm unable. Na kwa vile nataka, and because I have the willingness, atakaye kushinda dhambi hafichi. Whosoever wants to overcome sin will never hide his weakness. Atasema kweli mbele za ndugu. He will speak the truth before the preacher. Nikawahumu nikisema kweli. So I was just speaking the truth. Mbona mimi nakosa usingizi? Why am I missing sleep? Mwili unaniambia enda. The body is telling me go there, go there. Nikafundishwa. So I was taught. Nikaonyeshwa dhambi. And I was shown the sin. Nilikuwa kule kwetu kule. I was at my home there. Mara nyingine tunaenda kuinda wanyama na usiku. Sometimes we go hunting during the night. Alafu tunarudi saa 9 saa 10. And then we come back at 3 o'clock. Hasa saa 7 saa 8. Most especially 1 o'clock or 2 o'clock. Hasa mji wetu ni mkubwa. So our homestead is very big. Wababa wamelala, wababa kubwa, wababa wadogo. Fathers are asleep, my uncles are asleep. Na nyumba zile za manyasi, zingine za udongo, hata udongo umepasuka pasuka. And the houses those days were made of grass. Na pita nyumba ya baba mdogo. So I'm passing the house of my uncle. Natega masikio. Then I go and listen to what they are talking about. At the wall. Nataka kusikia wanaongea. Ni wenyewe wajibu. I want to hear what they are talking about. Nikapata na nguvu za lana za. So I got the power of a curse. Maana ukishasikiliza. Because once you've heard. Wanayoongea. Whatever they are talking about. Alafu si utawaza. And then you're going to think. Na wewe kama mtoto kijana, and you are still a young boy, unaposhangamuka, when you are cheering that, maana ni sauti ya mama, because the voice of your mother, anazungumza na baba, is talking to the father. Sasa unaposikia umeivaiva, so when you feel that you are now, huwa ni nani umemuivia hivi hapa, then who are you ready for at ni that nani time umemchangamkia, who are you cheering for at that time, huyo mama, that means you are cheering for your mother mdogo, and your aunt, nani huyo shangazi, and maybe your aunt. Haya kama hata shangazi, so even if your aunt, unimchangamkia damu zako, you are lasting for her. Ni mwanamke gani, ni mwanaume gani utampisha?
which woman, which man are you going to escape? Ndoleweza kujikuta. That's why today you may find yourself. Hata ukasema leo nitashinda bila kufuata mtu. Even if you say today I'm going to stay with the following woman. Wa mtu. Oh, maybe a somebody's girl. Huwezi. You are not able. Amen. Amen. Mana damu zako. Because you are blood. Zilinukia mtu ambaye si yako. Lasted to somebody who was not worthy for you to last. Nikafundishwa hilo. So I was taught here. Nikakubali. And I accepted. Nikapenda. And I loved. Nikaamini. And I believed. Nikatubu. And I repented. Damu zikazima. And the blood quieted. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Lakini kwanza utake kwanza. But first you must have the willingness. Lakini wewe wasema. But then you are saying no. Ili hata ufikie kuonyeshwa dhambi kama hizo. For you to be able to reach kwanza uamini kwamba uzinifu ni dhambi. First you must believe that as adultery is a sin. Na upende kuokoka. And you should love to be saved. Upende kuokolewa. And you should love to be delivered. Sasa uokolewi. So you're not delivered. Mungu atakuonyesha. God will show you why. Hata hivi amekuonyesha. Now he has already shown you. Hallelujah. Hallelujah. Nikaenda kwa wahubiri. So I went to the preachers and repented. Mungu akaniokoa. And God delivered me. Hallelujah. Hallelujah. Leo napata usingizi. Today I'm getting some sleep. Hallelujah. Hallelujah. Ile damu moto zikapoa. The hot blood, I was healed of that hot blood. Zikiwa nzile za kawaida zikiamuka nawaambia mwaenda wapi. If it is the ordinary last thing when it comes up, I lakini zikiwa zalana. But when it is nyamazi. Even if you want to silence it, it cannot. Hallelujah. Hallelujah. Ndio mwe humu mwe watu wapendao. That you should be here, people who are loving. Na sisi tulipenda. But we love. Tukaamini. And we believe. Tukafurahia. And we rejoice. Tukawa na wokovu mkuu. That's why we saw great salvation. Ndio shetani anatuinda. That's why the devil is hunting for sasa us. Sasa badala ya kupenda. Instead of loving. Tuingiwe na kutopenda. That hatred may come into us. Hallelujah. Hallelujah. Zile baraka. So that the blessings. Na kule kupona. And the healing. Na ile amani. And the peace. Tulioiona. Which we saw. Kwa kupokea mafundisho. By receiving the teaching. Kwa kupenda mafundisho. By loving the teaching. Na maonyo. And the warning. Na mahubiri. And the preaching. Na kukemewa. And the reproof. Hallelujah. Hallelujah. Kutuondoke. That it may go away from us. Hallelujah. Hallelujah. Utaona kesho. So you find that tomorrow. Uko katikati ya mkutano. You are in the midst of the congregation. Watu wanashindwa wewe ushindi. People are overcoming by your overcoming. That way you may see. Dhambi zao zilizokolewa nazo. The same sin which you had overcome. Leo nguvu imerudi tena. Today that strength has come to you again. Zilikuondokea. They went away from you. Maana uliamini. Because you believe. Ulipenda. You love. Hallelujah. Hallelujah. Lakini leo wamerudi kuchukia. But then today you have gone back to hating. Upendi tena. You no longer love. Upokei tena. You're not receiving anymore. Hallelujah. Hallelujah. Ndio Mungu anatupenda. That's why God loves us. Kupitia na mtumishi wake Mungu. Through the servant of God. Turudiwe na kupenda. That he should reprove us and love. Somee hiyo. Thessalonike wa pili. Let us read from the book of 2 Thessalonians. Mstari wa 10. 2 Thessalonians chapter 10. Ndio juzi la misu kawambia hapa. That's why on Thursday I told you here. Sisi leo tuko hapa. Today we are here. Tuliona baraka. We saw the blessing. Tukaona amani. And we saw the peace. Tukaona kufunguliwa. And we saw being set free. Tukaona kuponywa mengi. And we saw being healed of many things. Kwa kupenda. Because of loving God. Wa mwanzilishi. God of the founder. Missionary. A missionary. Na mama mwanzilishi. And the founder mother. Kwa kuheshimu. Because of honoring. Na kupenda. And loving. Hallelujah. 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 Ilikuwa mama akisema neno. It was that whenever mother says anything, hakuna anayesema hapa. Nobody can oppose it. Hallelujah. Hallelujah. Furaha ile. So that joy. Na heshima ile. And that honor. Na pendo lile. And that love. Na kuamini kule. And that believing. Shetani anakuinda. The devil is hunting for it. Kutuondokee. That it should go away from us. Ili sije tukaona wokovu ule. Oh, let we may see the salvation. Hallelujah. Hallelujah. Nikakwambia juzi. That's why I told you that day. Tumeachwa hapa. We are left here. Na ndugu zetu hawa. With our brothers here. Hallelujah. Hallelujah. Dunia hawaijui hapa. They don't know the world at all. Hawaijui dunia. They don't know the world. Misemo ya hapa duniani haya. The conversation of the world. Hata umpeleke kotini. Even if you take him to court. Umwambie mama huyu nimekushitaki leo. And you tell this mother I'm taking you to court. Au Habeli yule mzee Habeli umwambie nimekushitaki leo. Or maybe Habeli you tell him that I've taken you to court. Au umwambie mama Rispa mimi nimekushitaki. Or tell mama Rispa that I've taken you to court. Kwa nini umevuka mpaka wa shamba langu? Where are you crossing the boundary of my land? Amen. Amen. Ah. Yeah? Atakwambia chukua.
He'll just tell you, okay, take it. Wataka paka wap? Or you want, to, where do you want the bundle to be? Paka uko. Or you want to this side? Even that this. Hata kama lupanda yeye. Banana is mine. He say, okay, take mana it. Mana wakulelewa mashindano. Because they were not brought up in competition. Hawakulelewa waubishi. They were not brought up in dispute. Leo juzi nikakwambia. That's why that day I told you. Hata ukiona mwingine anashindana. If you find that somebody is competing. Anabishana. Or maybe he's competing or arguing. Hawajui siasa. They don't know anything about ukiona politics. Ukiona wameingilia siasa. So if you find them talking about politics. Anabishana mmoja mahali. Or they're in an argument somewhere. This doctrine is not coming from them. Somebody must have put it in them. They're not coming from them. Hallelujah. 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 Ndio tumeachiwa hawa. That's why they are left to bila us. Tulivyoheshimu. The way we honor. Mwanzilishi na nyumba yake. The founder and his house. Mwenyewe akiwa hapo. When she was there. Hata leo hivyo hivyo. Even today the same. Hallelujah. Hallelujah. Tukaendelea kuwapeana heshima. If we continue giving them honor. Na kutambua. And recognizing them. Hallelujah. Hallelujah. Hata uone unyonge kwa mmoja. Even if you see any weakness with one. Amen. Amen. Acha Mungu mwenyewe. Just leave it to God. Ndiye ahukumuye kwa. Let God to judge them. Tutaendelea kupona. You continue getting the healing. Tutaendelea kubarikiwa. You getting, continue getting the blessings. Kupata amani. And getting peace. Katika mambo yote. In everything. Kama tulivyoona siku zile. As we saw them at that time. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nimekwambia. That's what I told you. Ukiona mwingine. If you see someone. Ananena ya siyo ya siyasa. He's talking about politics. Hawajui hao. They don't know these people. Hata umwambie nitakupeleka kwa mzee Mwakweja. If you tell him that I'm taking you to Elder Mwakweja. Mzee wa mitaa. The village elder. Atakwambia, he'll tell you no. Nisame. Just forgive me, that's all. Mana. Because. Kujitetea maneno ya nje ya kujitetea hao. Defending themselves outside there, they are not able. Atatafuta nani waende ukanenee huko. He'll look for somebody to go and defend me there. Hawajui mashindano. They don't know anything about competition. Hallelujah. Hallelujah. Hawajui. They don't know. Hawajui. They don't know anything. Hallelujah. Hallelujah. Hata ukiona mwingine anashindana mahali. If you find somebody arguing somewhere. Na siasa mahali. And he's talking politics somewhere. Hii maneno si yake. Then that doctrine is not coming from him. Ukifanya plus plus. Kuna mtu aliye. All those calculations, if you do them, you find that somebody. Amen. Amen. Kuna plus plus yake. If you do any calculation there. Tukiendelea kuwapenda. So if we continue loving tunapenda them. Tunapenda mama mwanzilishi. You're loving the founder mother. Ukiendelea kutambua. If we continue recognizing. Tunatambua mama mwanzilishi. We are recognizing the founder mother. Ukiendelea kusamehe nyumba hiyo. If we continue forgiving that house. Tunaendelea kusamehe mama mwanzilishi. We are forgiving the founder mother. Tutaendelea kupata nguvu. We continue getting the strength. Za kuamini kupona. Of believing and za kuamini baraka and getting blessings. Hallelujah. Hallelujah. Kama tulivyoamini. As we believe. Na kuona baraka and we saw the blessing those days. Na shetani hilo neno alitaka. And the devil does not want that thing. Hallelujah. Hallelujah. Alitaki. He doesn't want it. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Surely. Ndio nikamwambia juzi. That's what I told you that day. Utaona ametafuta wakili ndio kanizungumzie. You find that he's looking for a lawyer to go and defend him. Maana lugha za huko hawazijui. Because they don't know the language of that area. Koti ni moja ya mbinguni. We have only one court in heaven. Ambayo wao nao wana deni. Which they are also indebted. Ya kila mmoja kufanya bidii. That everyone is working hapa very hard. Hapa duniani hapa. On earth here. Unaweza kutuma wakili ya kutetee. You may send a lawyer to go and defend you. Lakini koti ya mbinguni. But the heavenly court. Haina wakili. There is no lawyer there. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ni ya kila mmoja. That one belongs to everyone. Kujitetea mwenyewe. You're going to defend yourself there. Ukuhubiriwa ulevi ni dhambi. Didn't you hear that drunkenness is a sin? Ukuhubiriwa zinaa ni dhambi. Didn't you hear that adultery is a sin? Hapo utamwambia mtu kanisemee. You are not going to tell somebody go and defend me. Hiyo koti hiyo haina wakili. There are no lawyers there in that court. Hiyo ni ya kila mwanadamu atajitetea mwenyewe. Every human being going to defend himself. Hallelujah. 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 Tukaendelea kupenda. So if we continue loving. Na kusamehe. And forgiving. Na kutambua. And recognizing. Mungu wa mama mwanzilishi. God the founder mother. Ndani ya mtumishi wake. In his servant. Emmanuel Kea Mzungu. Emmanuel Kea Mzungu. Imani ile ya kupona kwa imani. The faith of getting healed. Imani ile ya kubarikiwa. And the faith of getting blessedness. Na amani nyumbani. And peace in our house. Vile tulivyoiona. The way we saw them. Siku hizo. Those days. Na furaha ile. And that joy. Itaendelea, itaendelea. It will continue and continue and continue. Ana Yesu Kristo. Because Jesus Christ. Mana Yesu Kristo. Because Jesus Christ. Yeye yule jana. Is the same yesterday. Na leo. And today. Na milele. And forever. Na milele. And ever. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nisomee hapo. You read for us again. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwa wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they received not the love of the truth, that they might be saved. And for this cause, God shall send them strong delusion, that they should believe a lie, that they all might be damned who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Hallelujah! Hallelujah! Ni kweli wameisikia, truly they have heard, lakini hawakuipenda, but because they didn't love. Kweli imenenwa, the truth has been spoken, lakini hawakuipenda, but they didn't love, they didn't love it. Wanasema kuna nguvu zitakuja za uongo. Then he's saying that false power will come upon them. Makutano pale, because in the midst of the congregation, utaona nguvu za dhambi zinawashinda. You find that the power of sin is overcoming. Maana walipoonywa dhambi ni baya, because when they were warned that sin is hawakupenda, bad, they didn't love but they hated. Ndio nguvu za kuwaokoa hazikuja. That's why the power of salvation didn't come. Maana hawakupenda, because they didn't love. Hawakupenda kweli. They didn't love the truth. Hallelujah. Hallelujah. Kweli inasema, the truth is saying, asaliye heshima heshima, whosoever deserves honor, asaliye honor, hofu hofu, and whosoever deserves fear, asaliye fear, asaliye kodi kodi, and whosoever deserves custom, custom. Wewe uta kidole mtu huyu. So why are you pointing at this Jee, man? Ni wakuota kidole huyu. Is he supposed to be pointed? Hallelujah. Hallelujah. Yeye anasema, the Bible is saying, ndugu akikukosa, if a brother offends you, hata saba mara sabini, even seven times 70, forgive him. Hallelujah. Hallelujah. Samehe. You forgive him, and you shall also be forgiven. Hallelujah. Hallelujah. Ndio tukiendelea kuheshimu. That's why we continue honoring. Kama tulivyoheshimu. As we honor. Na kupenda. And love. Ndugu zetu. Our brothers. Tutaendelea kupona. We shall continue getting the healing. Na kuwa na amani. Getting the peace. Na kuombeana baraka zitakuja. Praying for each other, blessings will come. Hallelujah. Hallelujah. Shetani umuongo kwa jina la Yesu. The devil, you are a liar in the name of Jesus. Ndio pepo anatuwinda. So the devil is hunting for us. Tuingiwe na kuchukiana. That we may end. Tuondokewe na kupendana. That love may go away from us. Na Mungu ni pendo. That the word of God is love. Hallelujah. Hallelujah. Mungu ni pendo. The word of God is love. Walipo na kupendana. And God is loving one another. Na kusameana. And forgiving each other. Na kupenda mafundisho. And loving the teaching. Na kusamehe moyoni. And forgiving in our heart. Hallelujah. Hallelujah. Unafanya kazi ya Mungu. You're doing the work of God. Lakini moyo ni safi. But then your heart is pure. Unafagia kanisa. Unafagia kanisa. You're sweeping the church. Lakini una moyo ni safi. But then your heart is pure. Ndio baraka zitakuja. That the ten blessings will come. Lakini unafagia kanisa. But then you're sweeping the church. Watolea Mungu. You're giving to God. Lakini moyo si safi. But then your heart is not pure. Unawaza zinaenda wapi? You are thinking where is this money going. Kwa sababu moyo si safi. So because your heart is not pure. Moyo wako hujasamehe. Your heart is not forgiving. Watoa kweli lakini hujaachilia. Truly you are giving but you're not able to pardon. Not true love. Sipa furaha. Not true joy. Inasema chuo. The Bible is saying. Utatumikia njaa. You are going to serve hunger. Uchi, and nakedness. Mana wafanya kweli, because you are drink really, but not true love. Hallelujah. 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 Hata ushangae na mimi until you're surprised. Na mimi sinaunga madhambi. But then I'm confessing my sin. Kila Jumapili sikosi kuona pastor. Every Sunday I have to see the pastor. Hallelujah. Hallelujah. Walazimika tu kukaa. You are just forced to see. Maana bila kunena maneno yako utaombewa. Because without confessing your thing you cannot be prayed for. Lakini ukiondoka hapo. But when you leave there. Unasema you are saying what? Pastor sije akatangaza maneno yale. Oh, pastor should not announce this thing. Sije akasimama jukwani. Or maybe stand on the pulpit. Sasa umeenda kweli. So you have truly confessed. Lakini sikubakupenda. But then not true love. Rahab akasema mimi ni kahaba. Rahab said I am a prostitute. Ndeni mkaandika kitabu. Go and write the book. Na mniweke humo ndani. And put me in the Bible. Kwamba kuna mtu aliokoka anaitwa Rahabu. That there was a woman who got saved and her name was Rahab. Nilijenga kwa umalaya hii. Hata hii nyumba hii. Even this house. Nilijenga kwa pesa za umalaya. I built it with money that I got from prostitution. Hakuona aibu yeye. She was not ashamed of that. Ndio leo yuko mbinguni. That's why she's in heaven today. Bwana alipenda. Because she loved. Hallelujah. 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 Ndio muwe macho. That's why you should be very vigilant. Shetani anatuinda. The devil is hunting for us. Tuondokewe na kule kupenda. The love should go away from us. Tufanye kazi ya Mungu na hofu na shaka. That we should do the work of God with fear and worries. Tuhubiri lakini tumejaa maneno mengi. We are preaching but then we are filled with prating. Tuhubiri lakini unashaka huna kupenda. We are preaching but then you are doubting, you have no love. Umejaa manunguniko. You are full of murmuring. Na wakati ule and that time ulipokuwa unafanya kazi hiyo kwa moyo wa hiari, when you drink that work wholeheartedly na kupenda, and with a lot of love na amani and peace, uliona baraka ile na baraka, you saw that blessing and that blessing, unakupenda tena but today no longer loving,
Hallelujah. Hallelujah. Ndio utaona mambo yanakuwa magumu. That's why you find things are becoming difficult. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anafanya kazi. And God is working. Na wale wapendao. Together with those who love. Katika kuwapatia. In giving them good things. Ukisoma Warumi 8:28. If you read the book of Romans 8:28. Anasema he saying Mungu anafanya kazi. God is working. Na wale wapendao. Together with those who love. Wapendao. Hallelujah. Hallelujah. Na waomba tusimame. Let us all stand up. Hii ni university ya Bwana Yesu. This is the university of Jesus Christ. Na vice chancellor anaitwa yule ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. And the vice chancellor is the servant of God Emmanuel Kea Mzungu. Hallelujah. Hallelujah. Twaja. We are coming. Kusikiliza elimu ya Mungu. That we may listen to the doctrine alafu of heaven. Alafu tunakaa kwa hiyo. And then we abide by that. Amani rohoni. Peace in your heart. Unatubu dhambi amani rohoni. You are repenting your sin. Unatoa peace in your heart. Unatoa kwa Mungu amani rohoni. You are giving to God by peace unahubiri in your heart. Unahubiri amani rohoni. You are preaching by peace in your heart. Hallelujah. Hallelujah. Ndio utakuwa mtumishi wa Mungu asiye sababu ya kutaya. That's why you should be a servant of God who has no unakaa na mume you are staying with the husband amani moyoni mwako but then peace in your heart si uchungu uchungu no bitterness every time wapi baraka zitakujaje where will blessing come from hallelujah hallelujah neno kupenda the word loving tufunge macho let us close our eyes baba mungu amwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu wewe ulituita uliita yule ndugu na yule dada ili umuinue ili umfanikishe ili umubariki awe shahidi kwamba wewe ni Mungu wa kuokoa na umedhihirika kwetu baba umedhihirika maishani mwetu Mungu wa missionary Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako umedhihirika kwa yule dada hata ukamponya hata ukamuokoa na mengi leo anaona uzito maana ameondokewa na kupenda shetani amempa kuchukizwa ameondoa kule ndani ile furaha kule kuamini kule kupenda kwa kwanza ametia kuchukizwa na hiyo kweli iliyomletea baraka ametia kuchukizwa na hiyo kweli iliyomletea uzima amerudi kusema ni aibu kutubu dhambi semee bwana watu wako ninaamini bwana Yesu kazi uliyoanzisha maishani mwetu ya kupona kwa imani ya kubarikiwa ukatupa kufurahia kukutolea wewe kwa moyo wa hiari siku zile za kwanza hata leo tunangara hivi tuna amani hii maana tulipenda tulipofundishwa tulipokemewa tulipohubiriwa ukatupa kupenda ukafanya kazi pamoja nasi na wewe hujabadilika baba ni wewe yule jana leo na hata milele regesha kupenda kule kwa kwanza ndani ya mkubwa kwa mdogo afanye kila kazi unayomtuma kwa kupenda moyoni mwake kwa moyo uliosamehe kwa moyo uliosamehe moyo usio na neno furaha moyoni kupenda moyoni maana unafanya kazi na wapendao si wale wakufuatao huku wamejaa maneno mengi huku wamejaa manunguniko huku wamejaa vita unafanya kazi baba na wale wapendao turegeshe heshima ile ya kwanza baba kwa kila mmoja tuliokuwa nayo baba kwa mwanzilishi na nyumba yake usamehe kila roho iliyochukizwa kwa utumishi na kwa kila kazi ulizomuongoza kwazo leo kila aliyechukizwa baba samehe ukaponye watu wako wakubwa kwa wadogo uturegeshe kanisa Kenya Uganda na Tanzania kupenda furaha ile iliyotuletea amani amani ile iliyotuletea wokovu kupokea kule kwa kwanza ambako shetani alikuinda akatia kuchukizwa baba samehe kila mmoja kwa jina la Yesu samehe kila mmoja baba kwa jina la Yesu uturegeshe furaha uturegeshe kupenda heshima ile ya kwanza baba tuliyokuwa nayo kwa mwanzilishi wako na nyumba yake Semee kila kuchukizwa kuliko ingia ndani ya moyo wa kila mmoja baba. Uturegeshe kukutumikia wewe kwa pendo. Maana wewe ni yule jana, leo na milele baba. Bado wewe ni wa kuponya. Mbona ifanane uponyi tena? Yale tuliyokuwa na imani nayo leo yanatisha watu wasiwasi. Alama kidogo mwilini ni wasiwasi. Hatukuwa hivyo baba,
ni kwa sababu tumeondokewa na kupenda, tumeondokewa na kupokea kule kwa kwanza. Sante kusamehe, sante kuponya kanisa lako, kuregeshea kila mmoja kupenda kule kwa kwanza tuliko kuwa nako hata ukafanya kazi pamoja nasi sawa sawa na neno lako Baba. Maana wewe ulisema unafanya kazi na wapendao, si wachukizwao. Ondoa kule kuchukizwa kwa kila aina ndani ya moyo wa kila mmoja aliye hapa na aliye nje. Uturegeshee furaha ya kwanza, kupenda kule kwa kwanza. Tufanye kazi yako kwa mioyo iliyosamehe, kwa mioyo iliyotulia, kwa mioyo iliyopenda, maana unafanya kazi na wapendao. Sante Mungu wa mwanzilishi. Hebu ndugu mpendwa. My beloved brethren. Mungu hajabadilika. God has never changed. Bwana Yesu hajabadilika. Jesus Christ has never changed. Tumisha alituombea baraka. Servant of God prayed for blessings. Na zikaanza katikati yetu. And they began in our midst. Zimekwama. They are now stuck. Maana tumeacha kupenda. Because we are no longer loving. Turudi kupenda. Let us go back to love. Panapostahili heshima tuheshimu. And honor everyone who deserves honor. Panapostahili hofu turudi kuwa na hofu. Where there deserve fear you put fear. Yesu yule jana. Jesus is the same yesterday. Leo na hata milele. Today and forever. Tutarudi kupona kwa imani. Begin be getting healed by faith. Tutarudi kubarikiwa. Be getting the blessing. Maana yeye hajabadilika. Because he has never changed. Yule jana leo na hata milele. He's the same yesterday and forever. Unapoenda kumwomba Bwana Yesu. So when you go to pray to Jesus. Mwambie Bwana Yesu nisamehe. Tell Jesus to forgive you. Hata leo nimejaa wasiwasi. Even today I'm filled with worries. Ile imani niliyokuwa nayo sina tena. The faith that I had is no longer with me. Furaha ya wokovu niliyokuwa nayo sina tena. The joy of salvation that I had is no longer with me. Yale niliyokuwa na imani nayo sina tena. The thing that I had faith in is no longer with me. Maana badala ya kupenda nimeingiwa na kutukizwa. Because instead of loving I now. Na wewe unafanya kazi na wapendao. And you working together with those. Bwana Yesu nisamehe. So tell Jesus to forgive you. Unijalie. And enable you. Kupenda. To love. Maana wewe unafanya kazi na wapendao. Because you are working together with those who love. Si wachukizwao. Not those who are hating. Unisamehe kila kutukizwa. You forgive me every hatred. Kuliko ingia ndani mwangu. That entered into my heart. Kuliko ingizwa ndani mwangu na shetani. That was put in me by the devil. Nirejeshee kupenda. And restore to me to love. Kupokea kila fundisho. And to receive every teaching. Kupokea kila onyo. And to receive every warning. Kama nilipopokea kwanza. As I received in the beginning. Hata nikaona baraka zile. And I saw those blessings. Na baraka zile. And those blessings. Na amani ile. And that peace. Na Bwana atafanya. And the Lord will do it. Hebu tumuombe. Let us all pray. Baba asante. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mwanzilishi. Tulikuona Baba. Ulifanya kazi pamoja nasi. Siku za kwanza za wokovu Baba. Maana tuliingia kwako kwa kupenda. Tulipokea neno lako kwa kupenda. Kwa furaha. Kwa moyo uliosamehe. Na wewe hujabadilika Bwana Yesu. Mbona tukae katikati ya kusanyiko na kujaa wasiwasi na kujaa shaka na kujaa hofu. Hofu ambayo haikuweko kwanza. Baba, ondoa kila kutukizwa kuliko ingia ndani ya watu wako. Ponya kila nafsi Baba iliyoondolewa kule kupenda. Maana unafanya kazi na wapendao Baba. Kupenda fundisho lako. Kupokea neno lako kwa furaha. Utujalie Bwana Yesu. Kwa jina lako tukufu. Kupenda maonyo. Kupenda mafundisho. Furaha hiyo Baba. Kuamini kule kwa kwanza Baba. Furaha ile ya kwanza Bwana Yesu. Regeshea watu wako Baba wa mbinguni. Heshima tuliyokuwa nayo Baba. Kwa mwanzilishi wako na nyumba yake Baba. Turegeshe heshima hiyo. Turegeshe hofu hiyo. Turegeshe amani na ndugu zetu hao. Baba asante, tunakushukuru. Ni wewe yule jana leo na hata milele Baba. Umetuweka hapa chini ya jua. Unataka kujitukuza maishani mwetu. Wewe unataka kujitukuza maishani mwetu. Lakini hatukupi nafasi. Nafasi ni pendo. Si chuki. Unafanya kazi na wenye kupenda. Unafanya kazi na kwenye kupenda. Si kwenye vita. Ni kwenye amani. Ni kwenye furaha. Kwenye pendo. Asante Bwana Yesu. Utusamehe. Utuokoa Baba. Turegeshea Baba. Pendo.
unafanya kazi na wapenda wenye kupokea, wenye furaha. Sante Baba, uumbe mioyo iliyo samehe, watoe kwa mioyo iliyo samehe, wakutumikie kwa mioyo iliyo samehe, si ile iliyo chukizwa. Sante kusamehe kanisa lako, sante kuturegeshea kupenda kule kwa kwanza tuliko kuwa nako Baba, hata ukatuponya magonjwa sugu. Sante kutenda Bwana Yesu, sante kusamehe Bwana Yesu, sante kuturegeshea kupenda kule kwa kwanza. Hofu ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza, amani ile ya kwanza. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wa mwanzilishi. Amen. Sante Bwana Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ukisoma Warumi 8:28 anasema, if you read the book of Romans chapter 8 verse 28, nasijua ya kuwa, and we know that Bwana anafanya kazi na wale wapenda. The Lord works with those who love. Wafagia lakini kwa kupenda. You are sweeping but then through love. Wenye kufagia mtaro kwa furaha kwa pendo. You are sweeping the trench, you do it in love. Wenye kuhubiri kwa kupenda. Those who are preaching should do it in love. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vile vile Mungu alivyofanya kazi na sisi. So the same way that God worked with us. Leo tukiwa nyuma ya mtumishi wake. Today while behind the servant of God Emmanuel K. Mzungu. Yesu Kristo ni yule jana. Jesus Christ the same yesterday. Na leo. And today. Na milele na milele. And forever and ever. Hofu ile tuliyokuwa nayo. So the fear that we had. Hallelujah. Hallelujah. Bado Mungu atafanya kazi. Still God going to work with us. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Surely. Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu. So we have come to the end of our service. Tufunge macho. Let us all close our eyes. Na ndugu mmoja atufungie ibada kwa one mama. Brother pray closing the service. Mara ni wewe Bwana umenena nasi, mara umeona mkozi mwema. Ni kweli Bwana tumetoka katika kule kupenda. Tazama roho wako mtakatifu amenena katika mtumishi wako Bwana, maana umeona tunaangamia, maana tumetoka katika pendo, na wewe unasema mokozi kwamba wewe ufanya kazi na wale wapendao katika kuwatendea mema mokozi. Umeona Bwana Yesu, kumbe makusudi yako mbele zetu Bwana nitupate mema, lakini umeona Bwana tumetoka katika kupenda. Mungu wa mwanzilishi asante kwa huo ujumbe ambao umeutuma Baba. Ninaamini kila mmoja aliyenyenyekea mbele zako mwokozi umemrudishia tena, umemuumbia tena Bwana kule kupenda, maana umeona mwokozi mwema. Tumekuwa na maneno mengi mwokozi, tumetoka katika kupenda, tumenena mahali ambapo hatustahili Bwana. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako, tumepata mema kutoka hapo, lakini Bwana tazama tumekuwa na maneno mengi ambayo ni kinyume chako mwokozi, ambayo yametufanya hata leo watupatie amani. Mwokozi mwema tuseme Baba, ninaamini kila mmoja aliyenyenyekea Baba, naamini Baba msamaha wako umeshuka, na Bwana unaenda kuponya kanisa lako Baba. Tazama mahali palipotoka lile neno mwokozi, barudishie maradufu mwokozi. Baba wa mbinguni nasema ni asante. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako mwokozi Baba, kaitulize Baba, kaipe amani Baba na uzima. Tazama mtumishi wako Baba, ambaye Baba umemsimamisha kwa ajili yetu Baba, zidi Baba kumpa uzima na amani na afya pamoja na nyumba yake Baba. Tazama Mungu wa mwanzilishi, tunaenda kufumukana sasa Baba, tufumue kwa amani Baba, ukatulinde mahali tunaporudi mwokozi. Asante Baba wa mbinguni, maana wewe umesikia Baba na umetenda na kutimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Sante Mungu wa mwanzilishi. Karibu mama yetu. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Kitu gani kitani tenga na Yesu mwokozi wangu? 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 Ema kitu gani kitani tenga na Yesu mwokozi wangu? Kitu gani kitani tenga na Yesu mwokozi wangu? Oh, kitu gani
gani kitani tenga na Yesu mokozi wangu. Kitu gani kitani tenga na Yesu mokozi wangu. Imba kitu gani kitani tenga na Yesu mokozi wangu. Kitu gani kitani tenga na Yesu mokozi wangu. Oni anasa. Hapana nimekata kabisa. Ni ulevi. Hapana nimekata kabisa. Oni uzindi. Hapana nimekata. Oni anasa. Hapana nimekata. Imbani kutobena. Hapana nimekata. Imbani kutobena. Hapana nimekata. Imba kitu gani kitani tenga na Yesu mokozi wangu. Kitu gani kitani tenga na Yesu mokozi wangu. Imba kitu gani kitani tenga na Yesu mokozi wangu. Kitu gani kitani tenga na